humo basi biashara hapo siku ya tatu atafufuka amezika huko kongo ongojuu wanachochea moto anapigwatokhapa wakanipiga nilikuwa na shoka mpya ambayo haijatumika hewa au alikuwekea mrija wakupitishia hakuna mrija wowote bali walisema dawa hizi zitakuendeleza kuishi ndani ya humo bila oh, okay. tatizo lolote Munaona, eh? na hiyo ni levo ya wachawi hiyo wanakuzika ndani na pumzi unapata kama kawaida wachawi wamemzika huyu jamaa siku tatu kafunikwa na udongo kabisa lakini bado anapumua na akatoka yuko hai lakini bado pamoja na yote zilo hakuna ukombozi tumerejea tayari ikiwa tayari ni saa 4 kamili tumesharejea hapo ikiwa ni saa 4 kamili endelea uh, tu kubarikiwa kama ambavyo tumekujuza kwamba mtumishi wa mungu atakuwepo ndani ya studio hizi za 141 fm fredrick ndio na tayari mtumishi wa mungu yuko hapa ndani na kile ambacho tulikwambia tulikwambia mtumie mwingine meseji namini nimemtumia mm. umeandaa kalamu yako umeandaa daftari huko tayari sasa mm. kupokea kitu na sisi tunasema karibu sana karibu sana o msikilizaji mm -hmm. kama ambavyo tulikuwa tumekujuza kwamba ndani ya studio tutakuwa na mtumishi wa mungu baba yetu yuko tayari mahali hapa lakini kama ambavyo ndio unafungulia redio yako zile namba zile ambazo tumekuambia endelea kupiga endelea kupata huduma utapata huduma zako moja kwa moja bila hiana utaendelea kupokea huduma zako moja kwa moja utapata maelekezo lakini vilevile vile, utaweza kupokea huduma yako namba, Ndiyo, zako. namba hizi zinakusaidia wakati huu tunapozungumza upige mm, simu unapopiga mm. simu unapata huduma sasa hivi kwa hiyo chukua hizi namba 0764 64 4 ra ukikuta hiyo iko bize sana mm. tumia pia s759 9395 60 ukikuta pia hiyo iko ikobize sana mm. tumia 0762 28 7622816 na nane karibu sana tumia hizo namba lakini pia endelea kusikiliza kuna kitu kikubwa na kizuri ambacho leo mm. utakipokea karibu sana baba mtumishi Amen. Na wasalimu katika jina la yesu kristo popote pale mnaponiangalia duniani na mikoa mbalimbali ya nchi ya tanzania ukiwa ndugu zetu wa dar es Salaam, watu wa arusha watu wa dodoma mbeya lakini majirani zetu hapa wa kenya watu wa uganda kongo na kila mahali bwana mm. yesu apewe sifa Amina. na ninaamini kabisa usiku wa leo kuna kitu ambacho mungu anataka aweze kufanya katika maisha yako Amina. kwa hiyo walike na watu vile unavyoweza kuna ndugu zetu kutoka kanada mungu awabariki sana kwa ajili ya, ya utii wenu watu wa marekani watu wa belgium saudi arabia uingereza E, tupo wote watu sehemu mbalimbali duniani wanafuatilia on, kipindi hiki basi nashukuru sana kwamba kipindi kama hiki nyakati kama hizi yani nyakati ambazo lazima tushikamane amoja weoeaysu naomba tuungane katika maombi ya siku ya leo tuungane mahali ili kile ambacho mngu anataka afanyeahakfanke uiaysu watu wengine kwamba tuungane katika maombi ili tuweze kuomba na kile ambacho ibilisi anataka kitokee kisitokee ili tauni kama wakati wa daudi lazima izuiliwe sema amen. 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 kwa hiyo tunaenda kuomba kwa ajili ya kipindi cha leo baba mungu wewe ni ebeneza asante kwa sababu wewe ni yote katika yote tena wewe upo juu ya yote na imeandikwa kwamba shetani atakaa chini ya miguu yetu tamseta shetani upesi chini ya miguu yetu baba tunasema asande kwa sababu huja wewe kushindwa na hautashindwa jina lako ni ebeneza jina lako ni jehova roi wewe ni tiskan wewe ni jehova erigibo wewe ni adonai baba tunanyenyekeza mbele zako tunaomba kile ambacho umekusudia wacha kitokee katika maisha yetu yule adui alitaka kisitokee kitu kizuri lakini mungu ukitaka lazima kitatokea na tunaomba chini ya nguvu yako na upoko wako wache yale makusudi uliyokusudia ya mwaka huu wache atokee nasi kuharibu kila mamlaka za mapepo nguvu za giza zinazoshambulia maisha yetu kwamba jambo zuri lisitokee katika jina la yesu kristo maana imeandikwa nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo tunawashinda kila maadui wale tunaowajua na tusiowajua wasioonekana na wanaonekana tunawashinda kwa damu ya yesu Christ. Amen. mungu kisema kitu kitokee lazima kitatokea na tunaamini kuna kitu kitakuwa na kutokea mwaka huu haijalishi ni katikati ya mawimbi haijalishi ni katikati ya upinzani lakini kile ulichosema kitokee lazima kitatokea na tunashukuru kwa sababu nuru imeanza kuangaza katika dunia tena Amen. baba tunasema asante kwa sababu ya ulinzi wako tunakushukuru katika yote ni katika jina la yesu kristo wote tuseme Amen. amen amen basi wewe unaniangalia kwa njia ya youtube unanisikiza pia live kwa njia ya ukombozi fm radio kanda ya ziwa sasa hii ni saa ya tumaini kabisa hiyo mm. unaweza ukakaa nyumbani kwako natusikiliza ukiwa njiani ukiwa sehemu mbalimbali ili ni tumaini katika mazingira kama haya lazima upate tumaini sema amen. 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 hapo liko nyumbani kwako unaweza pia ukaongeza radio kuna vitu ambavyo utavisikia vitakupeleka tu amina amen. Amen. kuna vitu vitakupeleka mahali pazuri kabisa na bila shaka nuru imeanza kuangaza duniani wetu ya E, watanzania nimshukuru mungu sana kipekee mm -hmm. kwa ujasiri alionao e, kwa ajili ya hekima alionayo e, basi kuna vitu vizuri vinatokea semaamina amina. Amina. ninashukuru sana mweshimiwa rais nimeangalia kwenye mitandao kama dakika kama dakika 40 ambazo zimepita akiwa anafanya uteuzi wa katibu mkuu wa wizara ya afya akiwa ni katibu mpya mm. uh, sasa ametoa maneno mazuri sana kwamba watu wasitangaze tu watu wanaoumwa wanaokufa bali watangaze na wanaopona naasema wow. mbona wanaopona wengi wapo hiyo mm. huu ni ujasiri mkubwa sana kwa sababu mheshimiwa rais anasema korona kama korona yenyewe yani hofu

Amen. Ana, ana, mm. ana, anaagiza viongozi wa afya anaambia tangazeni na wanaopona na miji mapili nilisema mm. Amen. nikasema yeah. vizuri kwamba watu wanapona mm. sasa nikasema kuna watu ni kama wataki watu wapone yaani wamengang'ana korona korona utafikiri unataka watu wafe mm. yetu nilisema mi ni mwana maombi nafurahia mm. kuona nini kuna watu wanapona kazi yangu ni kutangaza tumaini sio yeah. kutangaza kwa habari ya vifo bwana yesu apesifaomaamweshimia rahisi anasema hata malaria kwani haiui kinachoua ni korona Kina tu sasa hmm. Hmm. kila mtu akifa Nani kafa nanona sasa amana kuna wanatumia hii korona ili kuweza kututerori sasa tunakataa sisi kwa jina la yesu sema amina tunaikataa hiyo hofu siogopi nini siogopi korona amina mi siogopi yani mimi ndo siogopi nie ogopeni lakini mi siogopi na <laughs> <laughs> namsilazimishe niogope korona nimechagua ogopa amina, amina. kwao msinitishe mm. amen, watu wananitisha na najua sasa kanisa kanisa la yesu sio lakwako sema amina achana amina. na mambo ya kanisa mwachie roho mtakatifu kanisa amina. sema amina, amina. amina. maraia zinauwa ajari bado zinaua mm. kila dakika tano tunavyoongea kila dakika tano dakika tano mm. wanakufa watu wangapi wana kila dakika <coughs> kila dakika yani kila dakika kama kumi na mbili wanakufa watu katika dakika tano anakufa mtu mmoja mm. yani kila dakika tano mm. anakufa mtu mmoja kwa mareli ni tathmini ya miaka elfu mbili huko mm. tuko kwenye mpaka pale yeah. kwa hiyo kwa, kwa risali moja anakufa watu wangapi kama kila dakika tano anakufa anakufa mtu mmoja sikaribia watu kumi na mba mbili, mbili. Mm -hmm. e, wanakufa yani hiyo aijia kupungua hiyo ipo mm hiyo -hmm. tukoonye mpaka pale kwa mm hiyo -hmm. mi nashukuru sana mweshimiwa rahis namuunga mkono yani kwa sababu ya ujasiri alionao mm -hmm. mm -hmm. kwamba kwani malaria haiui oh. namba moja amelisema yeye sasa mm. -hmm. tuko na mi nilisema ya maneno hivi hivi niliongea mm. -hmm. utafikiri uko tumekaa tunapanga yan mm. <laughs> e, kwani mareria haiui kwani ajari haziui Eh? sawa haziui hmm. kwaiyo hofu na nilieleza pale kila unachokiogopa ndicho kitakacho kitakacho hmm. kumaliza hiyo hmm. sisi watanzania sisi sisi ni waombaji hmm. hmm. tuendee kuomba ili mungu aweze kufanyaje peperusha hii pepo la korona hmm. na tumeshashinda tayari ukishashinda hofu umeshinda tatizo kao watu tushinde hofu na amesema dar essalamu aitafanyaje haitafungwa haita haita tunaingia haita na mandege mm -hmm. tunatoka na ndege amina. semaamina kwayo amina. nyie mnaojifanyafanya mna uchungu wa nchi sana nyie <laughs> mi najua mnatumiwa na shetani nyi tumiwa na shetani kwa hiyo mi naeleza kwa ujasiri kabisa kwamba hmm. hata mimi nimeishi wakati mtoto niko kwenye ki, wakati wa kipindupindu hmm. cha miaka 84 unakumbuka 84 4 hmm. ngapi hapa kulikuwa kipindu kipindu hmm. hmm. na kipindupindu kikali wale yeah. wazee wapige simu waeleze hapa mbona tuliendelea hmm. na maisha yaliendelea nami mbona sikufa na kipindupindu na wagonjwa walikuwa hmm. wanapitishwa mbele ya nyumba yetu hmm. wagonjwa kabisa watu wamevaa mamaski leo watu wavae maski siku watu kuwa wanavaa kuanzia juu Njimu. na mamipila yale na, mm. na mamiwani yale mm leo watu anawanafanyala <laughs> <Onasema wanafasi, laughs> mtumishi wa mungu nimeona leo mheshimiwa mmoja kwenye bunge letu la jamhuri ya muungano ameziba yeah. macho kabisaoo <laughs> <laughs> yuko <laughs> yuko ni nikasikia nika mpaka, mpaka mwheshimiwa spika Ana anasema huyu ndio yuko sawa na miwani kama mm. na view <laughs> eh, lakini pia magonjwa unavyosema mtumishi wa mungu hayajaanza leo yes. yalikuwepo mm -hmm. magonjwa kama uti wa mgongo na mm -hmm. ingine kwa hiyo watu wasitumie huo mlango kuingiza hofu kuchochea hofu mm. na nimesikia watu wengine wanahimiza sana habari za ibada sijui wanatumwa na nani mm. Wana, wanalenga sana hapa kwenye ibada siskii wakizungumzia uh -oh. sehemu za starehe na wana, wamelenga tu kanisanikisbdatu tu, makanisa, ya, bada tu zizuiliwe badayni e, mm. sijui hawa watu kuna nini huku nyuma yao ndisema <laughs> wachawi wanatumia korona kupitisha mambo yao <laughs> <laughs> na si tumeisha washrukia <laughs> na tunawasambaratisha emamn <laughs> tunaomba hii korona ianze kuua wachawi Uh -huh. yaani korona ishughulike na wachae isie uh -huh. watu wenye haki idiri na mafrimasoni uh -huh. idiri na hawa wachae kwenye vikao vyao uh -huh. ile mnakutana mnaanza kuroga tayari kila <laughs> mmoja <Kira> <laughs> na korona <laughs> <laughs> Sasa, sasa mtakoma sasa ah. na nimesema hivi korona <laughs> inatumiwa na wachawi sasa hivi unajua mm. hao oh, shetani waga wafanyi mchezo yani mm. anajua kutumia mazingira mm. na hali ya hewa yes. mm. akinusa akiona majira haya kuna kitu kinatokea mm. anatumia hiyo ndio mm. nakuta kuna wakati wa ajari ajari nao wanaingia pale kusababisha ajari kunywa damu za watu Hmm. sasa wanatumia hii lakini tumesema hamtaweza amina. katika jina la Yesu kuanguka mtaanguka na kushindwa mpaka shindu. amina. amina. amina sasa kama rahisi mwenyewe amesema wachau sasa amina. hamna kanisa inafungwa mm. inafungwaamsomee amina. pale ile kitabu cha yohana kumi na moja tuangalie kuna mtu mmoja waga tunamsema vibaya sana lakini kuna wakati alitoa mm. neno la busara ambalo mm. watu aga walielewe ile neno kitabu cha yohana kumi na mojanajua mm. um, wakati kama huu ndio tunajua wapendwa e, kweli tuna watu mm. e, au watu wanakuja tu kudandia dandia, dandia. kuanzia mstari wa sita, sita. huyu mtu kuna mtu pale mtakwenda kumwona mwenyewe Okay. mruka moja kwa moja kuanzia msara wa kumi na tatu wa kumi na tatu sura ya kumi na moja kitabukumi na kumi na tatu Aha. biblia inasema lakini lakini yesu alikuwa amenena habari ya mauti yake ndelea nao waridhania ya kuwa hmm. ananena habari ya kulala usingizi Ehe basi basi hapo yesu akawaambia waziwazi akawaambia waziwazi kina nani anawaambia wanafunzi wake, wanafunzi wake. Ehe, Lazaro, Amekufa. kumina sit mstari wa basi tomaso tomaso aitae pacha aitoe pacha tomaso huyu huyu akawaambia wanafunzi wenziwe twendeni na sisi ili tufe pamoja naye unaona tomaso anaeleza vizuri mm. anasema jamani unajua tomaso anacho mm. hapa anachokiongea hapa juu walikuwa wanamtisha mtisha yesu mm. eh? asema mwalimu juzi juzi tu kule, kule yudea ulienda utaka upigwe mawe mm. eh? sasa tena ukienda si utapigwa mawe ndio utaona mlolongo ule pale eh, wanafunzi wanaanza kuongea na yani wanajaribu kama kumtisha Yesu yani kama mm. hali ya hali ya korona hii mm. unaona eh mm kio utasoma pale vizuri sana pale anaeleza vizuri kabisa pale ukianzia hapa nikisoma haraka haraka anasema mstari ule wa wa, wa, wa saba sita mm -hmm. basi aliposikia kwamba hawezi alikaa siku mbili yaani lazaro yo mm -hmm. pale alipokuwa kisha baadaye hayo akawambiwa anafunziwa twendeni uyahudi uyahudi tena wale wanafunzi wakamwambia rabi juzi juzi tu wayahudi walikuwa wakitafuta kukupiga nini Manu. kwa mawe hmm. nawo nakwenda huko tena yesu akajibu je sasa mchana kumi na mbili mtu akienda mchana hajikwai kwa sababu aiona nuru ya nini ya ulimwengu huu bali akienda usiku hujikwaa kwa sababu nuru haimo ndani yake alisema hayo kisha baada ya hayo akawambia rafiki yetu lazaro amelala lakini nakwenda kumwamsha bwana aa amelala tana lakini yesu alikuwa amenena habari ya matakmautiya yani aafurae ya lazaro. Lazaro. Na, kwa sababu kwamba yako huko ili mpate kuamini lakini natwendeni kwake basi tomaso aitoe pacha aliwaambia wanafunzi wake twendeni na sisi ili tufe pamoja naye mm -hmm. tomaso hasemi ili afe na lazaro maana lazaro alikwisha kufa tayari mm -hmm. Mm -hmm. anasema twendeni na sisi yani twendeni wanafunzi wote ili tukafe na yesu maana mm -hmm. juzijuzi kule, kule, kule galilaya uyahudi kule walifanyaje mm -hmm. wataka kumpiga akwamaye wamuue mm -hmm

anaongelea majira sahihi ya yeye anayokwenda maanake mtu akienda katika majira sahihi hawezi kupata shida sema amina, amina. amina. yale ni majira sahihi ndio anaongea kwa ya mchana kanasema naenda kwa sababu haya ndo majira haleluya na kuna kitu kinakuwa na kuhusu Lazaro aliyekufa siku nne sasa katika hiyo kubishana ilibidi Tomaso ajitoe muhanga sasa kama liwalo naliwe bana twendeni nsi naye kama ni kwenda kufa basi na sisi twende tukafe naye unaona maneno yale pale mm. kwa hiyo tomaso kwa mara ya kwanza anatoa busara anatoa hekima yaani neno hili mpaka bibilia imeandika pale maana yake ni busara mm. Watu wengi wanaongea kwa habari ya Tomaso, Tomaso alikuwa haamini, Tomaso sijui alikuwa yuko vipi. Unanielewa nicho kiongea pale. Lakini kwa mara ya kwanza Tomaso anafanyaje? Anatoa busara. Mm. Mm huyu ambaye tunasema aamini Thomas wali watu wengine ni wagumu kama Thomas lakini huyu aliongea kitu alikuwa haamini lakini alikuwa tayari kufa sasa mm. mm. mimi naamini mbona umekaa nyumbani sasa Thomas wasema kama ni kuuliwa na corona tukafe na hiyo corona mm. sema haleluya mm. yani na endo nasisitiza pale kwamba yuko tayari kufa kwa ajili ya Yesu kufa na Yesu mm. kama ni kufa Yesu anaenda kwa nini sisi tuseni tukafe naye alijisikia fahari kufa yeah. na Yesu. Mm. -hmm. Alijisikia fahari. Wala wasema wanajua ukienda Yesu utakufa. Watakupiga mawe tena. Akasema huyu liwaro na liwe. Kama ni mawe na Yesu, niko tayari kupiga mawe na Yesu. Kama nikuchinjwa pamoja na Kristo, wacha tukafe naye. Sema yani haya ndio majira kusema wacha nifanyeje kama nikufa acho nikafie kanisani. Sema amina. Amen chukua ko, chukua upako upako wako wa watomassmaamina sema amina, amina. sema sinaeleweka nachokiongea pale nasema hivi chukua upako wa tomaso chukua roho ya tomaso amina, tomaso wanawambia wanafunzi hmm. wezake twendeni kama ni kufa twene tukafe naye <laughs> haya ndio majira yenyewe sema mn mtu amekaa anaogopa kuja kanisani eti atafia kanisani ataambukiziwa korona <laughs> madhabauni <laughs> unaona kitu cha ajabu saa mtu yuko tu nyumbani oh, sijui watoto wataambukizwa mi watoto wangu nilichukua sema amini kasa amina. siwezi kuacha wanangu nyumbani yeah. amina. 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 Yani sema amina yaani yani hiyo lazima ulielewe sema mn ona watu wanashtuka wanafanyaji sio wanavunja sheria uh. bibilia inasema tutaenda kumtumikia mungu na watoto wetu, wetu. Mm. sema amina, amina. kawezi kuniambia mimi niende kanisani alafu watoto wabaki nyumbani hiyo kitu awezekaa ni mtego yes. sema amina ni mtego tunategesheana mm. nataka Sine... watoto kwa sababu wapeena. watoto wanahitaji maombi kuliko mimi hapa watoto wangu wanahitaji kuombewa kuliko mimi mm. mimi leo niko hapa ni kwa sababu nilianza kusoma sunday school mm. nilisoma sunday school nikiwa mtoto mdogo mm. maneno yale yaliniingia mpaka leo ni mtumishi mm. kwa lazima tuelewe katika kama ile distance ile mita moja moja tunaachiana lakini lazima tung'ang'ane kanisani sema amina, amina. Kata sanitizer tunanawa amina. Moja. Sema, yeah. amina. amina. Kwa lazima tunajikinga lakini lazima tufanyaji lazima tuabudu sema amina vizurinajuawatu amina, amina, amina. wajaelewanachokiongea apa mm. tunaongia kwa bai ya tomaso sijaonge kwangu tomaso anasemakazia pale kumi na sita ukaze kabisa pale kama ni msumaripiga wanchi ishirini mm. basi tomaso ha? epacha. aitwaepaha to? tomaso kaza kabisa pale Basi uh -huh. tomaso aitwae pacha yaani tomaso aitwae pacha, pacha. pacha. ndio tomaso, tomaso originohuy mm. uh akawambia wanafunz Akawaambia wanafunzi wenziwe anawambiaje twendeni na sisi ili tufe pamoja nae. Tufe naye pamoja naye mm. ni fahari kufa na yesu kristo kama itabidi ufe basi wacha kuufe na yesu mm. Sama, amen. amen. asa hii ndio sacrifice. hiki ndio kiwango cha juu cha kumpenda kristo mm. kwamba unakuwa tayari kufa naye mm. tomaso anasema jamaa twendeni tukafe naye na mm. acheni kuanza kumtisha yesu Yesu. alikua mm. namtishiaapaesu uumkoswakoswa na si unaelewa mm. kule kiangalia sura ya nane pale sura ya tisa bibilia inaeleza vizuri wakampiga wakataka kumpiga mawa wow. yesu akapita dirishani akaruka hmm. kwa hiyo wanaambia juzi ulikosokoso na mawa unaenda tena unaona hiyo kuna kutishana sasa yani yesu anamtisha kwamba asiende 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 kutumika mm. kutumika kumfufua lazaro yeah. kwa sababu kuna korona hiyo galilayaunaendaje jaribu kumtisha na kumkumbusha matukio fulani ili yesu yeah. yesu akaambia sikiliza mtu akienda mchana yeah. sema haleluya Halleluja. lakini mtu akienda usiku atajikwaa mtu akienda mchana hawezi kujikwaa nataka nikuambie mchana maanake nini mchana hmm. ndio majira ya mungu aliyokusudia hmm. hmm. mchana maanake ni neno la mungu maana neno la mungu ni nuru hmm. ukitembea nuruni huwezi kujikwaa ukitembea nuruni huwezi kuambukizwa sema amina, amina. amina. ukitembea nuruni huwezi kupata madhara amina. sisi ni watu wa mchana sio watu amina. Amina. wa usiku wacha wa usiku waambukizwe yes. lakini sisi wa mchana hatuwezi kuambukizwa sema amina kwa sababu imeandikwa ukienda mchana huwezi kujikwaa amen huwezi kujikwaa na korona kama huko mchana Amina. na unauhakika kabisa kwamba unatembea nuruni Amina. na nuru ni neno la mungu nuru ni kristo huwezi kujikwaa kama kweli huko ndani ya nuru ya kristo tomaso kasema twendeni sasa kama noma na iwe noma Hallelujah. <laughs> kama ni kufu wacha na nini na, na tukafe, tukafe. tukafe. tukafe tomaso alitoa neno la hekima watu tomaso tomaso kati ya wanafunzi wasioka walikuwa tomaso tomaso hajielewi hapa anajielewa na tomaso nani zaidi sio kana kanakama tomaso alikua aamini aitaka kuthibitisha tomaso alikuwa ni mtu anataka proof anasema kama umekufa kweli naomba nione nini nione alama za vidole nayesu akamwonyesha tomaso akathibitisha na watu wanaoamini kwa kuona ni wazuri mm. kwa sababu akishaona kashashika mm. sio kidogo anaamini unaamini umeona unaamini nini sasa mm. unaona imani ya tomas kona mm. niangalia es Salaam na shida kubwa dar <laughs> wacha nirushe jiwe <laughs> da ha, semam ha, hakuna da. makanisa mengi kama da <laughs> hakuna watumishi wenye nguvu kama <laughs> na wa, hakuna waoga kama da, sasa hivi Mmejisikia masemina kila semina. Mmejifungia mm. nyumbani hapa. Pokeni upako wa Tomaso. Sema amina. Mpokeeni roho ya nini ya tomaso. tomaso Tokeni ndani. Mm. Nendeni mkaabudu Kansani. Mm. Sema haleluya. Yeah. Nendeni mkaabudu. Yeah. Tomaso nasema jamani kama kufa twendeni tukafe naye. Yeah. Kwa kama kufa kama ni kuambukizwa njoo waambukiziwe Kansani. Yeah. Mm. Eme kurokoni kuambukiziwa yeah. vilabuni kulikuwa na kuambukizwa kwenye nyumba za waganga wa kienyeji mm. na fu ambukizwa wapi kanisani na Mungu hata ruhusi mpaka sasa <laughs> sijasikia mtu kaambukizwa kanisani <laughs> sijasikia hiyo kitu mm. sema amen amina unanisikiliza vizuri ya mtu wa Arusha mtu wa Dar es Salaam mm. leo na shusha wa, na shpereka moto nini Dar es Salaam na Arusha mawe da amina sema amen amen, amen. ifike mahali nimesema wakati kama huu Uwezi kuniambia kwamba unaamini wakati hauko tayari kuifia imani yako huwezi hmm. kuniambia kuniambi unampenda yesu wakati hauko tayari kujitoa kwa ajili ya kristo wewe hmm. ni mwongo huwezi kusema unampenda yesu wakati hauko tayari kutoka hata jasho kwa ajili ya kristo hmm. hauko tayari hata kutoka nini kuumia kwa ajili ya kristo upendo una gharama yeah. sma haleluya upendo ni kujitoa hakuna upendo wa maneno upendo ni wa matendo mm. nikasema mungu katika majira kama haya ndio anaangalia wanaomwabudu halisi wa mm. katika majira kama haya kuna watu wanachukua baraka mm. baada ya korona kuna watu watainuliwa Amina. na mungu Amina. lakini kuna watu wengine ambao wataanguka kabisa mm. nakuombea usiwe miongoni amen. Amen. nasema usiwe mi miongoni ongoni. Yeah. saabu sisi watu wa rohoni tunaamini korona ni roho sema haleluya. ni pepo hata kama ujifungie wapi ujifungie <laughs> store <laughs> utaambukizwa tu uko, uko. hata kama ufanyeje yani sijui ufanyeje yani yani nakwambia hivi utaambukizwa kwani vichaa umesikia kuna kichaa corona? ah, katika ripoti waliokufa kuna kichaa kaambukizwe hakuna <laughs> <laughs> kichaa aliyeambukizwa korona wanadunda tu barabarani hawajavata nini zile barakoa lakini <laughs> <Barakoa. laughs> hawajaambukizwa kile kipindupindu cha mwaka themana nne kuna kichaa moja alikuwa naitwa mboya mm. wagasi msauri alikuwa kichaa maarufu sana tukuwa naishi kule lakini hakufa na kipinduupindu yule siju alipote, alipotelea watu <laughs> unaona kwao kile unachokiogopa ndicho kinachokupata tukoya mpaka pale amina. na bibilia inasema vizuri bwana asipomsomee zaburi mia na saba bwana asipoilinda asipolinda nyumba wanaolinda wanakesha bure mm. zaburi mia na saba isome pale sabu bila mungu hatuwezi mm. chochote sema amina aminaam mstari wa kwanza <laughs> bwana asipoijenga nyumba bwana asipoijenga nyumba waijengao wanaoijenga wafanya kazi bure, bure. halafu <laughs> bwana asipoulinda bwana asipoulinda mji, Bu Aha. Asipo mji. mji. <laughs> Wano, eh? yeye aulindae akesha bure walinzi wanafanyaje wanafanyajewanakesha tu bure hmm. Biblia sasa utakanusha maandiko haya. Anasema Bwana asipoi asipoulinda mji wakeshawa na wanafanya kazi bure. Na Bwana asipoi asipojenga nyumba wajengao wanafanya kazi bure. Kwa hiyo wajenzi wapo. Anapoongea nyumba aongelee nyumba ya matofali. Ana anatoa mfano nyumba kama maisha. Sawa sawa? Kwa unaposema unaanza maisha, unatengeneza maisha, unafanya biashara lakini mungu mmwweka pembeni anasema bibilia hapo, Biblia inasema ni bure unafanya yeah. ukijifanya alino nyumba yako na mabomu amacho mm. na mabastola, lakini kama mngu ujue mm. una bastola zako magrili ni bure, utanyolewa nyweemlazima tu, tujilinde bibilia imesema wanaolinda mm. sawa sawa mm hiyo -hmm. walinzi wapo hatudhalau walinzi haleluya mm -hmm. bibilia imesema bwana asipolinda mji wanaolinda wanakesha bure kwa hiyo kumbe walinzi wapo lakini hatusemi wasiwepo walinzi mm -hmm. ah, ah, tulale wazi bila makomeo tulale wazi bila magrili mm -hmm. ah, no nilienda zimbabwe mm -hmm. <laughs> mtaa mmoja wa matajiri kweli

tuanze na mungu alafu wa walinzi baadaye amen, amen. amen. kwa hiyo kujikinga mm. bila mungu ni zero mm. tukaonya mpaka pale si kuvaa makofia si kuvaa manini mm. bila mungu ni zero Mm, <laughs> na tunajikinga yeah, alafu yeah. Mungu unafanya kama vile umemweka pembeni. Umemweka pembeni. Kweli ile inakuwa sio nzuri. Sio nzuri na yeah, ni bure pia. Ni ya sana tu mimi nakaa nyumbani. Mm. Unajua mimi hata kanisani siwezi kuwa tena mm. naogopa na um, nitaambukizwa. Na Ndio taambukizwa. Naomba Mungu oh. wote ambao waje kanisani ah. waambukizwe. <laughs> Sema amina. Nimeongea <laughs> tayari. Kwa hiyo hili sasa hili usiambukizwe njoo <laughs> madhabahuni. <laughs> <laughs> Nasema watakao kuwa kwanza kuwa kuambukizwa ni waliokataa kuja kanisani ndio watakuwa wa kwanza kwa Samu, na nguvu za mungu kwa njia imani. Imani. E, mambo mengine ni ya kibinadamu mm, lazima ya corona ni pepo. na corona ni pepo na linawapata wasiwoabudu wa mm. kabisani <laughs> yani, nimeongea kitu kigumu mm. Apo, na mungu sasa sasa <laughs> <laughs> kila mmoja anatakiwa kukaa nimerusha yeah. jiwe makusudi mm. yeah. ili kurupuke nyumbani uje mm. nini uje kanisani mm. sema amina, amina. kabisaazima lazima, yeah. tuelezane ukweli mm. lazima tumweke mungu wa kwanza mm. haiwezekani mm. katika mazingira kama haya watu wanalia wamevaa magunia wamekaa nyumbani kama hutaomba nani atakayeomba sasa mm. mungu amekuweka uwe mtangulizi we, we nini uwatangulie wengine mm. sema amina Yaani ah, wewe mm. kwa sababu neno la mungu nalijua mm. yesu kristo na, maombi unayajua wewe mm mimi siongelea wale ambao awamjui kristo naongelea wale wajuaji mm. wanaojua kwamba kweli maombi yana nguvu yeah. mungu amekupa kujua miaka mingi iliyopita mm. ili uje kanisani tuombe mungu ili awezi kufanyaje kutuepusha na hili janga mm. kwale kwa wanaojua na awaji kwa makusudi watakuwa kwanza kuambukizwa kwa mm. weunaniangalia naunanisikiriza mm. unajuaeu <laughs> na <aleluia. laughs> unajua ukweli We ni mwombaji mm. Um, umemjua yesu kristo mapema mm. wewe ndi umekuwa kwanza kuogopa unaambukizwa dada sasa hii sasa njokansankesho sasavi unajua kuna mambo mengine mm. ni ya nguvu mm. yeah. kuna kuhubiri kwa mm. kutumia nguvu mm hata -hmm. yes, mungu mwenyewe aganasengia na tisha mm. anasema sasa mm -hmm. wale nasema mshahara wa dhambi ni mauti, mauti. Mm. ni mauti yeah. apa, unajua, unajua yeah. unafikia hapo E imeandikwa tena maandiko mazuri tuwarumi ngapi sita ishii na ngapi ishiri na tatu mshahara wa dhambi ni Nauti. soma uone ka bibilia ijaandika mshahara wa dhambi ni mauti mauti imeandikwa na kifo kimeandikwa mwanzo anasema siku matunda hakika mnakufa mungu alisema hakika mtakufa kwani alikuwa anatisha watu anaeleza uaisia <tipi> <Yes>. <tipi> kama huko nyinji unajua nji ya kanisa ni nji ya ulinzi nji ya kanisa manake ni nji ya ulinzi konapokanyaga kwenye madhabau na kuomba rehema uh -huh. mungu ni rehemu mungu unaomba nikumbuke mungu anakurehemu sema amina kwahiyo haya maandiko wengi mnafaamu sita ishiri na tatu ishiri na sita Warumi sita, ishina sita, ishina tatu, ishina tatu au ishina sita Ah, uh, Warumi sita, ishina tatu. Eh, maandiku wa Sunday Biblia school. inasema sasa. E. Kwa maana mshahara wa dhambi <laughs> ni mauti. E, bali karama ya mungu. Bali karama ya mungu e. ni uzima wa milele. Sunaona Katika sasa. Kristo Yesu buwana wetu. Amina. Wetu. Kwa hapa naongia vitu vidi kuna karama ya mungu ni uzima wa milele. milele. Lakini mshahara wa dhambi ni, ni mauti. Ni kichapo. Kwa anajua maandiko anajua maombi mm. anafahamu anatakiwa simame kwenye zamu yake mm -hmm. amebaki nyumbani nyumbanilazima lazima, eh. <laughs> lazima anachapwa tundugu sasa utafanyaje yani wewe uteo umongia neno zuri anasema anasema nitasimama katika zamu yangu mm. uh -huh. stina mbili sita tusomee pale isaya <laughs> isaya aazamu e umeongea zamu nasema <laughs> nikupe neno kwa hiyo wewe usimami kwenye zamu yako wetu umelala wewe mungu sio <laughs> isaya wakumtanianasema sita. E sita, uh -huh. nimeweka walinzi juu ya kuta zako yerusalemu uh -huh. e ndio hawata nyamaza mchana wala usiku uh -huh. ninyi wenye kumkumbusha bwana mm. msiwe na unaona unaona mm. eh nimeweka walinzi juu ya kuta, kuta. Za. zako na nini wasinyamaze usiku wala, wala mchana, mchana. Mm. anasema wasinyamaze sasa ona mm. nyamazaje habakuki tatu mm. e, mstari wa kwanza pale habakuki yeah. e, e, yani hiyo kuna kitu umekiibua ambacho nataka nami mm. nikiibue pia <laughs> kitabu cha habakuki pale habakuki ukifika danieli unakutana na habakuki sura ile ya tatu mstari wa kwanza pale eh kimbia pale kuna watu wengine ambao wanatakiwa ku kuokoka ku, kwa nini hmm. Aba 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 eh, mstari wa kwanza anzia pale kimbia pale habakuki ta mstari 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 kwanza biblia inasema eh sala ya nabii ndio e bwana nimesikia uh -huh. habari zako ndio nami naogopa sawa e bwana fufua kazi yako katikati ya miaka uh -huh. katikati ya miaka okay. tangaza oh, habari saa. yake sura ya pili palem a maandiko wengi tunafaham mm. sana pili oh, uh -huh. anasema mimi nitasimama katika zamu lio tena vizuri mimi, mimi nitasimama nita si katika nini katika zamu Zami yangu nitajiweka nita juu ya mnara nitaangalia nita ili nione nita ili ili atakaronioimbia na jinsi atakavyojigu katika habari ya kuwalamika kwa mimi nitasimama katika zamu yangu nitajiweka juu ya mnara nitasimama katika zamu yangu anasema abakuki nabii mm. kwao kila mtu anatakiwa asimame kwenye zami yake mm. anaposema zami yake au zam yangu imefika maanake mm. wakati wako umefika hiyo mm. wakati wetu ni huu mm. mungu ametupa majira kama haya eh, majira ya hatari kama ili sisi tusimame katika zami yetu unaona Na anasema juu ya mnara Mm. anaposema kusimama juu ya mnara wale wanaelewa wale maaskari wanaelewa vizuri nitajiweka juu ya mnara mm. juu ya mnara unajua mnara huko juu mm. ukienda pale gereza la butimba pale au isanga mm. e, utaona kuna kuna vile vidungu wanaita vile mm. yaani kuna vijumba fulani ambavyo askari wanatakiwa kukaa juu kabisa hata kwenye kambi kubwa mm. na kuna vijumba viko mm. juu yaani mtu anapanda kule juu ili aweze kuangalia maadui kiurahisi yes. yes. angalia maadui kiurahisi kwa hiyo mtumishi wa mungu au mwanamaombi anatakiwa asimame juu ya mnara ili aone hatari inatokea wapi mm. ili aone hatari inatokea mpaka kanisa linakuja linavamiwa heti tuna waombaji uwe ni ombaji bibliasema walinzi wake ni kama mbwa wasiobweka bbilia mm. <laughs> isaya anaeleza vizuri anasema walinzi wake ni kama mbwa wasiobweka wa mm. <laughs> kwa kwahiyo bibilia nasema vizuri nitapanda juu ya mnara haleluya mm. ili nipate kuona kile mungu anachoniambia mm. si ndio imeandikwa hivyo pale mimi katika yangu nitajiweka juu ya nini ya Kami mnara nitaangalie ili nione atakaruniambia mm -hmm. na jinsi atakavyojibu katika habari kwa ya kuralamika kwangu kwa hiyo mungu hapa anasema huyu abakuki anasema nitasimama juu ya mnara mm -hmm. nikaye nitapanda juu ya mnara alafu katika mm -hmm. mnara lipo mungu atakapo ataniambia mm -hmm. kwa habari ya kuralamika kwangu kwa hiyo kwa wow. mungu hawezi kuongea ukiwa bondeni yeah. mungu hawezi kuongea ukiwa chini en lazima upande juu haleluya ndio mungu anasema ndio mungu anakuonyesha wezi kuona ukiwa umejichimbia uko kitandani lazima utoke upande kwenye mnara sema hallelujah. Hallelujah. upande kwenye yako. Amen. kwenye Amen. Na kwenye ni kupanda kwenye huo na sma naweka walinzi ntaweka sema nimeweka walinzi juu ya kuta za yerusalemu yes. hmm. umeona ni hmm. juu kuta juu kwa hiyo waombaji ndio watu wanaosimama mahali pa juu tunaita mm. wanakaa juu tunaita wanalala angani yeah. Halilu, ni marada unajua rada zinakaaga juu mm. amna rada inakaa huku chini yeah. rada zinakaa wapi zinakaa masetelit anakaa yeah. juu mm. yanachukua vitu mm. mm. ndege hii ndege imekuja ni yenyewe hii rada inasoma kule juu mm. sema amina, amina. amina. ndio waombaji sasa huyo ni mwanawaombi gani umelala sasa hivi kanisani umelala umelalaunabaeti <laughs> <laughs> mungu unionyeshe panda kwenye mm. sema smaeua anda madhabauni mm. sema amina. Amina. amina panda kwenye madhabau mm. kaa kwenye zamu yako mungu anaongia na watu walioko kwenye zamu weikuongianamtulalaauaga maelekezoasari anapea akia melalanaoma wanaopea maelekezo ni wale waliopo amu kashika bunduki mm. yuko kwenye zamu anapewa maelekezo mm. Ndi huu ndio wakati sasa wa maskari wa kristo kutoka kuwa mstari wa mbele Amin. kukaa kwenye zamu sema amina. amina kukaa kwenye maombi maombi ndio kupanda kwenye mnara Amin. maombi ndio kupanda kwenye ukuta unapoomba ndio unapaa angani sema amina Amin. ndio nakuwa satellite ya kiroho mungu anaanza kukuonyesha mambo ya ajabu sana anakuonyesha vitu vya kanisa mm. anakuonyesha jua watumishi wa Mungu mm. mambo anayopitia mm. anakuonyesha mitego mbalimbali inayotegwa katika msimu kama kuangamiza nini kuangamiza kanisa mm. sema amena Mungu anakuonyesha vitu sasa mm. wewe kuomba uombe kila siku nikulalamika unajua ah, nimesemwa ah, hawa ah, watu ni wabaya Mungu hauwezi kuongea na walalamikaji Mungu anaongea na watu waliojichimbia yeah. watu wanaomtafuta uso haongei mm. na walalamikaji nakumbe na mtumishi wa mungu sasa watu wanaobaki hawa uliosema ndio maana biblia inasema anaejua kuyatenda mapenzi mm. ya mungu yes. asiyatende atapigwa. Atapigwa. atapigwa tena nasema, wale kidogo, is, mm. i, mm. anasema wale wanaojua kutenda kidogo luka huyo anasema wale wanaojua kutenda kidogo watapigwa kidog mm. lakini wale wanaojua kutenda mapenzi mm. waliopewa vingi anasema watapigwa mm. sana mm sasa ko kuna kupigwa sana kwa sababu ya kujua sana hmm. na hii niko wazi kabisa kwamba siku zote wapendwa wengi unajua tunafurahia sana kujua lakini hmm. kujua na kuto kutendea kazi unayojua ni hasara kubwa sana hmm. ni hatari pia hmm. kwa sababu yule anaejua sana lazima afanye sana hmm. yule asiyejua una, una madhara kama sasa hmm. watu wengi wanajua kama sema, hmm. wanajua kuja kanisani tomaso nasema jamani twendeni tukafe naye unaona tukaf kuna wakati mwingine lazima kujihatarisha wacha mi niende liwaro na mm. liwe lazima niende mi nikaabudu sema haleluya kwao wewe je una upako wa tomaso e, tomaso ndugu yetu kaka yetu baba yetu haleluya mi mm. nilichukua uh, sana ya tomaso anasema twendeni kama nikufa mm. tukafe naye Mm. haleluya kafe mm. naye sasa mm. na wewe sijui kama una, una upakwa tomas sasa hebu mm. tafakari ya kabla tujiendelea tumechukua muda kuweka msingi maana mm wapendwa wengi walishapokea mambo mazuri kwa mungu walishaombewa walishatabiriwa mm. juzi ilikuwa ni, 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 ni jana nilikuwa napita mahali fulani <laughs> karibia na kanisa likashangaa wachungaji kabisa eti baada tuungane sasa hivi <laughs> tuanze kukemea hiroho ya korona bado anaanza kutukana kanisa tena nikasema mchungaji amelogwa <laughs> najua kuna mchungaji anaweza kuwa amelogwa kabisa yeah. yani kichwa wamechukua wamempa kichwa ambacho si cha kwake mjasimaj wamempata chapunda tuliona kwenye, kwenye historia kuna mtu alipewa kichwa cha punda <laughs> ndio awa wachungaji wenye vichwa vya punda sasa <laughs> Eti, tuna tu, tuko kwenye kipindi cha korona kama watumishi wote sasa hivi unajua watu tumesahau tofauti zetu wote e. kila moja tunaomba hivi mm. hakuna mm. wewe dini yako ni ya njano wote tunaomba huyu mm. mchungaji huko anahubiri pale nakaspika alo bwana wesu <laughs> asifie <laughs> unachaneni na hii kanisa ya ukombozi <laughs> <Ay. laughs> Oh, mnapewa chumvi zitawaharibu <laughs> nikasema mchungaji eh, nka, ana amechoka ani kwanza niivyomwangalia mm -hmm. nikaona hata dawa ya ya mswaki ndio nikaona wa <laughs> watu wanamsogelea alafuad wanakimbia nikauliza nini <laughs> mchungaji ananuka mdomo nikajua ana <laughs> ane... hata dawa ya mswaki uwezi nunua

<laughs> silekahokiogaunaleauna <laughs> wachungaji wengine waajabu sana ndiomaana yani. korona inachelewa kuisha kwa mm -hmm. sababu ya wachungaji kama hawa na mungu aturehemu mm -hmm. aturehemusasawe badara ya kupambana pepo corona. Corona. Una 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 na pepo kubwa la korona unadiri eti na kanisa la ukombozipmbna sasahivi mtu anaanza kust chumvkasmchungaji huk okay mungu twamrehemu nilimwombea rehema mm. nikasema tu mungu amsaidie na amechoka hata spika zenye nnaia spika na anangetumia mm. nguvu kubwa hapo kwenye wadhara kuwaimiza watu kuikataa ho e. na yesu amesema asie, as, asie kinyume na mimi tuko, tuko pamoja tuko sasa chumvi nakusaani na. chumvi uli chumvi icho kitambi tena ile mchungaji sio kitambi cha chumvi hicho <laughs> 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 unajua tuyaache ya mambo yeah. mkitu mi lisha sahau habari wale wachungaji wale wachungaji wetu marafiki zetu wa chumvi na maji mimi liisha wasamehe lakini imeshangaa katikati ya mazingira haya korona bado mtu unatukana kanisa la watu <laughs> unatukana kanisa lingine kweli mchungaji yeah, ndio maana sio kila anayejiita ni mtumishi yeah, ni mtumishi yeah, yeah, badala hata yeah. kuwakumbusha watu angalao hata wa watu mwheshimiwa rahis hata hizo basi kutia, ya, kutia ya, watu kama, moyo kama ulivyosema um, watu waombe um, tukeme pepo la korona bado unaanza najua ukombozi ukombozi mnatudai yani <laughs> mpaka korona hii umesawa ta korona unajua mi naomba mungu kwanza ye mchungaji aambukizwe korona ili akome uvishi <laughs> aambukizwe kabisa <laughs> Alafu aje apone. ili ashike adabu <laughs> sema amina <Abida. laughs> unajua mtumishi wa mungu wakati anaongea kuna kripu moja ilitupiwa kwenye mtandao mm. yaani kwamba watu ambavyo jinsi wameungana kwa ajili ya kupambana na hiki kitu unajua mm. unajua sasa hivi kweli kama ambavyo yani hakuna tofauti sasa yani sasahivi ni kila mtu anapambana ili kuangamiza hiki kitu mm. asa ile kripu yani walitupia watu wa jinsia zote pale wako pale alafu ah, korona yuko chini anashambuliwa hatari nikasema hivi mm, kama ndio hivi basi korona mm, hana nafasi sasa mtu kama huyu akianza kweli ni jirani yetujiranisio mm, ya, arusha yani, mm. na wenyewe yani ile iko yani. jirani. Ya, jirani, jirani, jirani hapa nimesema aambukizwe korona huyu ili ashike adabu ndo atanyooka sasa mm. na mtauja kuniambia ataambukizwa korona mchu <laughs> nanaenda mungu naomba munu ajisalimie aoanzakuamuka afu break kidogo unajua kuna vitu vingie vinauzi sana yeah, Ulu, yeah, usifanye mzaa okay. kwenye mambo ya msingniikwelikabisa yeah. kuna vitu wakati mwingine lazima tuvae nguo za magunia tunyenyekee mbele za mungu kabisa mm -hmm. Amen. Mm -hmm. ili mungu atusikie kama una, ume, ume, unataka ufe kufa peke yako sisi tunahitaji tumwombe Mungu alafu tuliza watu usianze kuleta chuki kupandikiza chuki wakati watu wapo katikati ya hofu katikati ya hofu katikati ya mashambulizi hafu unazidi kupandikiza chuki ndio nimesema huyu mchungaji aambukizwe korona haraka Sema Amina. Amina. <laughs> yeah, Nashukuru mimi. <meni>. Hata <laughs> usiku Amina. Tayari kashachukua corona. Twende <laughs> break. tutakaporudi na twamshughulikia ah. zaidi mchungaji <laughs> ili aombe kwanza nashukuru ananisikia sasa mm hivi -hmm. yani uzuri hawa ndio wasikilizaji wangu wazuri, wazuri. kabisa mm -hmm. eh, kabisa kwao tuende tu b alafu tutakaporudi mm -hmm. tutaenda mambo mengine kabisa mm -hmm. tutafunga kabisa hiikitu

Kama nyota tajini, vitanga asana, fito bizuri kweni, Okay, tumerejea zikiwa zimekasoro dakika sita tu iweze kutimia hapo saa tano kamili zimekasoro dakika sita iweze kutimia hapo saa tano kamili tumerejea yes, na yeah. tuna, tunaendelea lakini msikilizaji zile namba napenda ni kupe kwa ajili mm. ya huduma hizi ni mm -hmm. namba maalum kwa ajili ya huduma na unaweza na maswali mbalimbali yanakutatiza kuhusiana na masuala ya kiroho haya una jambo lolote hebu eleza upewe ushauli namna ya kufanya na maelezo mengine utapewa hapa mm -hmm. na watumishi wa mungu chukua hii namba 74o5 nkukumbushe na namba pia nambari zingine ni s 644 a 909 namba nyingine ni sfi759939560 lakini ukikuta iko bize natumika tumia pia s 81 168 hebu piga hizi namba upate msaada wa kiro utapokelewa sasa hivi tunavyozungumza okay. uh, karibu baba hiyo tunaendelea mbele tumefunga ile daftari ile mm -hmm. na ile mchungaji tumeshamsamehe mm -hmm. kwa yesu alisema sameheni sabini mara saba tumeshamwombea -hmm. mm -hmm. rehema pia amina. ila asirudie tena hii kitu mm -hmm. sema amina hiyo amina. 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 tunaendelea mbele kama tulivyosema kwa nini naongea maneno makali haya nikiwa mm -hmm. na maana kwamba nyakati tunazoishi nyakati za hatari k kama sisi ni watu wa rohoni lazima tuweze kuungana pamoja mm. tuweze kutoka nyumbani tuweze kuja kuweza kumwomba mungu bwana mm. yesu apewe sifa amina. sisi tunaojua lazima tuwasaidia wasiojua mm. sisi wenye nguvu lazima tuwasaidie watu ambao ni dhaifu mm. sema amina, amina. sisi tuliotangulia kumjua kristo tuliotangulia kujua nguvu za mungu lazima si tuwasaidia wale wasiojua hiyo mm. inahuzunisha kuona wale waliokuwa mstari wa mbele leo wako nyumbani mm wale waliotangulia mm -hmm. kumjua kristo ndio wamelegea kipindi hiki mm -hmm. n lazima tuwe na ujasiri sisi tunaojua sisi wana maombi mm -hmm. lazima tuwe na ujasiri tuwasaidie wengine I mean huo ndio no. ujumbe wangu mkubwa sana mm -hmm. kwama nyakati hatari zinahitaji watu hatari, hatari kwa hiyo mjina la bwana libadikiwe sema halleluja. nataka sasa tuende katika leo ni jumatano na kesho kutakuwa na kambi ya kufunga na kufunguliwa mm. maombi yanaendelea sema mm. haleluya tutakuwa na maombi ya kuombea rehema ulimwengu mm. lakini pia tutakuwa na maombi maalum ya kuombea uchumi wetu maana pepo la corona, sasa nataka lizimishe uchumi yaani yeah. kila mtu sasa ni kama vile ana hofu mm. najuasa nkininua vitumbua barabarani itakuwaje. Mm. O, yani ime kuna yeah. pepo linatembea watu wameisha lendemka kama mlena. <laughs> <laughs> e, yani wanapitia apo unakuta yeah. hali ya uchumi sasa inaanza kuwa sio ya kawaida tena mm hiyo -hmm. wakati huu tunahitaji sana kuomba kwa habari ya uchumi wetu, wetu. kwa sababu yeah kuna kitu ambacho ibilisi anataka apitishe pale mm -hmm. lakini hataweza la amina. kwa jina yeah, amina, la yesu amina, amina. sema haleluya Halleluja. nishukuru kule marekani nilikuwa naangalia leo watu wanatoka nje sasa mm -hmm. sema haleluya watu wanatoka nje mm -hmm. kwamba haiwezekani mmtufungie kifungo cha ndani mm -hmm. kwa sababu kumwambia mtu asitoke nje ni kumfunga nijela Endo yes. kuna unajua lockdown manake, ni jela kabisa mm. uwezi kumambia, unajua kufungwa ni kuondolea uhuru mm. yeah. hakuna sheria duniani ya kumloho mtu ndani mm. hakuna katika katiba yote duniani nionyeshe katiba kwamba eti mimi unaniamuru nikae nisitoke nje ya nyumbani kwangu mm. hakuna kitu kama hicho duniani mm. <laughs> kwa mara ya kwanza kimetokea sasa hmm. wamarekani inabidi <laughs> wafanyaje <laughs> waandamane watoke sasa mm sasa ndo hivyo na tunaomba watu watoke nje hamasisha mm. kwamba watu tokeni mkafanye kazi acheni ujinga mm -hmm. sema amina, amina. kwa sababu kukaa ndani watu imejulikana ime kule marekani na sehemu mm. mbalimbali mm. sauthi mm. africa mm. watu wanaambukizwa wakiwa ndani uh -huh. yani wanaambukiziwa wa wa ndani sasa kama unaambukiziwa wakiwa ndani sasa unaponaje wakati huko ndani sasa mm ahio kuna vitu vingine sana unamfunga mtu kifungo cha nje kwa kisingizio ti korona tokeni mm. amina. Amina. Amina, ooaka kazi amina sio nachochea rais wetu ameshtukau anaelewa vizuri mm. kwamba uhuru wa mtu lazima apewe mtu anawezi kuafungia ndani ah. wakati iti, kwa sababu jari zinatokea gari inaua watu imia mm. kesho gari zinaendea barabarani kwahiyo mimi naomba yeah. ndugu zetu hali tulionayo sio hali ya kawaida sawa tunaongea huko tunacheka mm. lakini kumfungia mtu ndani mm. imajini w unafungiwa ndani utoki utokipatawapcakula mm. eh? unapata wapi chakula, Una wapi chakula. Una wapi chakula. Na watu wanataka kuingiza serikali kwenye mtego wa kugawa, mm. kugawa walitamani eti wiki kadhaa zilizopita watan kaa sifa ndaniatamanmatatiaehashinaaayesu tunazidi kuombea ulimwengu kwamba mungu azidi yes. kusaidia dunia hata hivyo tunashukuru mataifa mbalimbali mbali, watu wanaanza kufunguliwa sasa hmm. <laughs> wanaanza kutoka gana, gana. Hmm. Watu kutoka ana eh, mbalimbali mbalimbaliulaya kule sijui eneo kama maeneo ya uingereza kuna maduka yanafunguliwa china yenyewe naanza kufunguliwa Amen. na vitu mbalimbali lazima watu watoke wapi watoke, watoke nje. nje na tunaiombea sana saui africa sasa hivi Amen. mungu afanye kitu saui africa Amen. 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 sasa kesho ni kambi Nde. na katika kambi hiyo tutaenda kudili kuna shuhuda tumezisikia pale kwa habari ya ndoto sasa mm. ni vizuri pia uweze kunisikiliza bwana Yesu apewe sifa Amen. kwa sababu ijapokuwa tupo katika machangamoto haya lakini yeah. bado matatizo yako pale yako pale, bado tunamhitaji Mungu vile vile mm. matatizo hayajenda likizo matatizo mm. hayajafungiwa ndani mm. matatizo yapo yeah. kwa na maombi lazima yaendelee sema amina, amina. Yeah. kwa hiyo ni vizuri sana leo nimekuandalia vitu vya kujitafakari Mm -hmm. kitu cha kwanza lazima ujitafakari kama siku ya harusi yako kuna jambo fulani ambalo sio la kawaida liliyokutokea uelewe kabisa kwamba hapo mm -hmm. eh, kuna chanzo hiyo misukosuko ambayo unakutana nayo leo ilishaanza tangu siku ya nini siku ya kwanza mm -hmm. kuna mtu mwingine siku tu ya harusi yani kafunga tu harusi wameingia kwenye honeymoon mm -hmm. kuja kuangalia kanyolewa sehemu zasiri mm -hmm. a yani katoka tu, yani baada ya harusi wameenda honeymoon. Honeymoon, eh? mm -hmm. ani sasa anakuta kuangalia kanyolewa sehemu za sili mara mm -hmm. nguo ya ndani imepotea mm -hmm. sasa kama siku ya harusi au mwingine mmoja ananiambia kafunga ndoa jumamosi mm -hmm. siku ya jumatatu pete ndoa mm -hmm. sasa unaona haya. Kwa sababu gani ndio nakuta icho ndio chanzo cha nini chanzo cha matatizo

siku ile ya harusi eh, alianguka kazimia yani alianguka kabisa ile kwa jina la baba mwana ile kabla ya roho mtakatifu chale kichwa chini miguu juu mm -hmm. nini kilitokea kumba yule mwanaume hakuwa nini hakuwa kusudi la mungu yaani unaona nachokiongea na, na eh? mm -hmm. kuna watu wengine siku tu ya ndoa anaanza kichwa ghafla. Mm -hmm. siku tu ya ndoa mara mwingine kachelewa yani moja tunafunga harusi kachelewa nusu tuairishe ndoa mm. o oh, unajua wigi sijui umeme ulikatika si wigi lilikaaje <laughs> unachelewa mpaka siku ya harusi ya yako ujua kuna shida fulani mm. ndio maana unajua wengi wanaanza na haya matatizo mapema yeah. dada mmoja <coughs> tumefunga harusi yake mm. nini kimetokea siku amefunga ule kaka anasema nimefurahia ndoa jumamosi jumatatu ndoa ikavunjika yaani ndoa imefungwa Jumamosi, Jumatatu ndoa imevunjika. Huyo bintu kikaa naye hivi. E, Nikawapa wachungaji waanze kusuluhisha hiyo ndoa. Bwana mm -hmm. hivi. Yaani anavyokaa anataka kumpiga mchungaji, atakukata kichwa mchu. Niache ni simtaki mwanamume, mwanaume tena. Ndoa ikafa pale. Na nilimweleza nikamwambia wewe makini sana wewe. Eh, unaelewa unachokiongea pale? Yaani ndoa imefungwa Jumamosi, Jumatatu imekufa mtu mwingie siku ya ndoa ile siku ya harusi sasa ile ndo mm. anashangaa mm. mara ameanguka maana mm. nasikia vichomi maana na damu zimetoka nowhere yani unajua watu wangetuma mm. vituko kwenye harusi mm. ni vituko vikubwa sana sasa watu wanachukulia mm. kawaida kumbe vile vituko yale matukio huwa yana nini yana maana yana sababu, yana sababu. Mm ndio maana kama wewe ulikutana vitu vya ajabu sana kwenye ndoa yako unahitaji maombi hali ya juu sana kesho nikambi kwanzia muda wa saa tisa tuombe njo na picha yako ya harusi yesu apewe sifa jo tunaomba ni maombi sema amina, amina. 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 Na tutaomba jumamosi pia hapa kwa neema ya mungu tutaomba amina. Amina. Sema, amen. amen. amen kama wewe eh, kama wewe katika maisha yako unagundua kwamba bado umeunganishwa sana na kama wewe ni dada umeunganishwa sana na mama yako mzazi U, yani unajua watu hawanielewage wa, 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 mm, hapo mm. unakuta kuna wakati unawaza kupiga simu mama mm. yako anasema nami nilikuwa nawaza kukupigia na umeolewa hapo kama ume, unajua kuna watu wengine ambao wameunganishwa sana na yani mm -hmm. binti kaolewa mm -hmm. lakini bado masaa yote lazima kila siku ataongea na mama mzazi siku mara nyumbani kuoga. Mm -hmm. atenda, yani spiritually kuna shida ukiona binti amekwishaolewa na familia yake mm -hmm. lakini kaunganishwa sana na kwao ujue kiroho kuna shida mm -hmm. biblia ukishafunga ndoa anasema utawaacha wazazi wako utaambatana na mme sio utaambatana na mama yako tena baba yako elewekaa mm -hmm. mm -hmm. kuna watu wameunganishwa na wazazi wao kiroho si snaeleweka nachoki sisemi unereweka wazazi ni wabaya yeah. lakini kuna watu unakuta matatizo anayopata mama ya mzazi mm -hmm. na binti anayapata mm -hmm. matatizo anayopata baba ndio nanini na nina. kijana na wa kiume anayapata hii inamaana tayari kuna uwezekano wa kuunganishwa kiroho na, na, na wazazi wako edha na bibi babu mama na bibi kwa hiyo ni vizuri uelewe pale kwamba ni vizuri kujifunza kukata mawasiliano kwamba popote ulipounganishwa na wazazi wako vibaya matatizo ya wazazi wako yanakuja kwako ni kukata mawasiliano mtumishi wa mungu sasa hapo ume, umegusa sehemu ambayo ni nzito sana hmm. na umelenga kwa wazazi mm. uh, sasa kuna wakati mtu anafikiri kwamba labda ni yale mapenzi ya kawaida mm. sasa atawezaje kutambua mtu kama huyu kwamba hapa hii it, itakuwa ni shida katika mambo ya kiroho kwa sababu yule ni kama mzazi na yeye amechukulia mapenzi kama mzazi na mama yani, na mtoto au tahadhari kabisa ieleweke kwamba mm. baada ya mtoto wako kuolewa mm. au mtoto wako kuoa mm. hawezi kuwa na mapenzi kama yale ya zamani mm. yani huwezi kuendelea kum kijana wako wa kiume ukawa unamvuta karibu akawa kama wakati anasoma darasa la pili mm -hmm. au wakati anasoma fom sifogap haiwezekani kama hakui, kama hakui mm -hmm. huwezi kuwa na mtoto wako ana mji wake mm -hmm. una montl mm -hmm. yani unaingia mwingine ni mtu kijana kabisa amekwisha oa anakambia mimi siwezi fanya maamuzi mpaka mama aseme mm -hmm. umelogwa wewe na, na mama yako na wewe yu. nyingi sana hiyo ioyani imeongea vibaya hiyo know? mm -hmm. <laughs> nimesema umelogwa na, kabisa yani huwezi umeshaoa una mji wako mke wacha atoe maamuzi mme wako wacha atoe nini maamuzi kuna watumishi wengine mzazi ana sehemu kama tutamshirikisha yeah. amina. amina wazazi wana nguvu sana mm. wana nguvu sana ndio yeah. chanzo cha baraka zetu wazazi kabisa. lakini sio ile tunayoongelea kijana wa kiume mama mpaka aseme mama akisema mi ndo nimeamua mama akisema zika, ipo, zake. Au ndugu aiwezekanaau ndugu sasa ndio ya ndugu tena <laughs> nakuta ndo changanyikeni ndoa inaongozwa na mamamkwemamamke <laughs> ndo kasema kijanandoanafuata ouwe ni <laughs> <laughs> kwa hiyo lazima ukate mawasiliano ayahiyo ambayo imezidi <laughs> huo muunganiko ambao umezidi na wazazi wako mpaka unaaribu sasa mpaka mke wako nalalamika sasa mbona huyu ni mme wangu mbona ndugu zake ndio wanaoamua wanaamua ndoa yetu kwa nini wanaamua wanaamuaazakhapanina mkeweawi e, kwa mama mzazi. kweli sasa yes, hiyo ni spiritual yani mm. kiroho kuna mm. nini kimetokea maanake kuna muunganiko mm. na kuna wako wazazi wengine ni wachawi ambao wanakamata akili za watoto wao hasa mm -hmm. unakuta mama mzazi akiona kijana wake ameoa na anampenda mke wake anamkoroficha anamwaribia anamwaribu okay. kichwa kwamba sasa mimi wewe naku yani mi imekuzaa tena mm -hmm. wewe uko pekea mtoto um, wa kiume peke yako <laughs> eh? mi niokuangaikia nilikuwa nakupikia leo unisikilize unamsikiliza mke wako ushindwe wewe kwa jina la yesu amina. tunakata mawasiliano leo na nakuchonganisha kati ya mtoto wako na mm -hmm. na wewe amina, amina. maombi yakuchonganisha mm hiyo -hmm. uelewa <laughs> kabisa pale. <laughs> na kitu kingine kama connection wazazi yeah. wana baraka kubwa sana yeah. lakini ukiona kila siku kwa sababu huwezi kuwa bintu umeolewa kila siku unaongea na mama yako mzazi au na baba yako unaongea naye nini wesi umeolewa umelipiwa mahari wewe mm. kila siku mama mama kaongea si baba e kijana kila siku we kijana unaongea na nini unaongia na mm. baba yako mzazi mm. mnapanga nini ni biashara kama ni biashara ijulikane sema amina. amina lakini sio lazima we huo na mke wako na mke awe connected na nani na mme wake kwa hapo watu wanakuwa wanaenda kinyume na ile mwanzo nne ile kwamba kwa hiyo kwa mwanamume mwana mwana atamwatamwacha ndio unakuta familia zetu za kanda ya ziwa mm. unakuta mtu yuko tayari akioa mm. anaamia songea kupunguza mizizi ya fitina ile mm. songea huko sema amina kama ujanyonya vizuri no, umechemsha tayari nataka unyonye tena kwa hiyo hii ni chanzo nini chanzo cha migogoro cha mikubwa cha sana katika kat, kat, ndoa kwa mm. kweli hapo mtumishi wa mungu umefunua kitu kikubwa yes, ni kitu kikubwa umekiongea kwa sentesi chache Mm. lakini watu wengi hatuna tu muda hapa wa kuanza kueleza lakini kuelezanawukioo wewe makini <laughs> pia mamba, mamba nyumba kunyonya tena airuhsiwi lakini kwa kweli hiki kina, kina trendi wanasema kwa lugha hili akigi mm. kina trendi kwa hiyo mimi naomba na mimi nipigilie <laughs> <Yeah>. watu <laughs> waje Mm, watu wanayo haya mambo wajetukate e, waje. waje kwa sababu huwezi kushindana na hili kitu tu kwa, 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 kwa kukaa mm, kwa tutaishia kwa. kusema sijui broken ni broken nini hapana mm. njoo kanisana yes. hilo ni moja ni, yeah. hii ni ya pili sawa mm. kitu cha kwanza nimesema kama wewe nakumbuka mm. mm. e, siku, siku ya ndoa yako ulianza vituko, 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 mm. mm. uelewe kabisa hapo kuna chanzo kikubwa cha mataizo u una ohoakkufanaabu kama umekuwa ume, unaunganishwa sana na wazazi wako yani, kila siku lazima uongee mm. na wazazi sio kama mnafanyan biashara ya pamoja yani kuna kitu kuna muunganiko ambao sio wakawaida Eh, hasa umeoa au umeolewa kama umeo, ujaolewa ujaoa bado si mtoto lakini umeolewa umeoa sawasawa sawa, bado unakuwa na muunganiko sio wa kawaida lazima mm. ufanye maombi ya kukata mawasiliano yes. unakuta sasa unakuta yale yanamtokea bibi yanakutokea na, we ya ya na, na wewe mjukuu yanayomtokea babu yanakutokea na wewe mjukuu sasa ile lazima tufanye maombi kuna maombi maalum ya kukata mm. mawasiliano kwamba kile kilichowapata wazazi wako kisikupate pia na wewe mm -hmm. kwa sababu ile ni spiritual ni roho mzazi wako ndo alikuweka tumboni mm -hmm. sawa sawa miezi tisa, tisa. manake tuna, kuna kitu the, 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 law of impartation mm -hmm. kwa hiyo mtu aliyokuweka tumboni miezi tisa <laughs> lazima uta, na vitu vingine kuna vitu vizuri kabisa utavia, utavipata sio kila tuna tu vitu vibaya yeah. tunarithi na vitu vizuri, vizuri. Okay kabisa niongea wazi lakini pia tuna rithi na vitu vibaya kwa hiyo uwe makini sana kesho tutakuwa na haya maombi ayo maombi makubwa sana pamo bwana yesu apewe sifa amina na kuna kitu kingine tunaita kuna roho ya bahari ya sham roho ya bahari ya sham roho ya bahari ya sham manake nini kwamba kuna roho ambayo haikuruhusu uvuke yani huruhusi kuvuka upande wa wow. pili yeah. unaishia pale kwenye bahari ya shamu uvuki umeotoka huko umetembea kilomita nyingi sana umepambana sana unasema sasa nataka niende kwenye levo ingine mm. unashangaa kuna kitu kinatokea pale mbele hauvuki kwa hiyo kuna watu roya ya, sham. ya bahari ya shamu roya ya nini ya bahari ya sham, sham. hawezi kuvuka wanahitaji mungu sana tunahitaji mungu ili tuvuke tuende kwenye steji ingine tuvuke tuende kwenye hatua ingine la sivyo utabakia kuona nchi ya hadi ile afu bahari ya shamu hii hapa mm. ndio maana musa ilibidi aliye kwa sababu alijua kikwazo ni bahari ya shamu yeah. alielewa hapa kwenye bahari ya shamu ndipo tutaweza tukaishia tuka tukafia hapa na farao alijua kwamba au wacha tuwakimbizie tutawakuta kwenye bahari ya shamu mm. nyuma wanakuja afu mbele kuna kikwazo mm -hmm. Kwa kuna watu wengi leo wamefia kwenye bahari ya shamu alikuwa yuko fm 4 ile temu ya pili bahari ya shamu hii hapa anataka avuke mtiani ule kutokea kitu cha ajabu sana akafia kwenye bahari ya shamu kwao kuna watu wengi leo mwingine ameishia fm f temu ya pili nini kimetokea kwamba kuna kitu alikuwa ameanza safari vizuri fom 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 th fom kajikongoja mpaka 5 temu ya pili What happened? alikuwa navuka sasa aende fom 6 mwingine kafika fom 6 temu ile ya mwisho mtihani wa mwisho tayari kuna kitu kikatokea hakuendelea tena akaishia pale mwingine chuo kikuu mwaka watatu mwingine chuo kikuu mwaka wapili kuna kitu kikatokea hii tunaita roho ya bahari ya sham, yaani yani kwamba uvu, safari misri umetoka lakini yeah. Na unakuja mm. kuishia mahali pa ajabu sana kwamba inakuaje sasa pale ko bahari ya sham ni roho kuna roho ya bahari ya sham yeah. watu wavuki wameanza uchumba wameenda wameenda bahari ya sham hapa sasa Musa ilibidi alie pale bahari ya, ya sham haikuwa kitu cha kawaida ilibidi alie mm. analia Mungu ndo akampa revelation kwamba utatokaje sasa nyosha nini vimbo Fini. alafu gaonya bahari alie yeah. apate ufunuo jinsi ya kuvuka kwao tunahitaji kuja kwenye maombi kumwambia mungu nimefika bahari ya shamu sasa yes. mungu navukaje wanakuja unajua ukishakuwa kwenye bahari ya shamu hatari iliyoko kwa sababu mbele uendi alafu maadui wanakuja mahali wa sawa sawa pesa mm -hmm. haziingii lakini mm -hmm. kodi ya nyumba inakuja nyuma <laughs> <No. Atal. laughs> huku nyuma watoto wanakuja wanahitaji ada alafu mm -hmm. hela haziingii umewekewa blo wameku blo hakuna kitakacho kuja huwezi kwenye hatua ingi maisha mazuri unayataka mm -hmm. lakini huwezi kuyapata kwa sababu huwezi kupiga hatua mm -hmm. kuna bakia miaka nenda miaka rudi auvuki mshara ni uleule ule. pesa ni ileile ile. maisha ni yale, yale. unaona Atua ni ile nachokiongea pa yani, unajua, nacho yeah. unajua walipovuka bahari ya sham wakaenda kituo kingine mm. so, maisha ni vituo huwezikaa kwenye kituo kimoja miaka yote cheo ni kile kile koplo miaka ya kumi kpljitumia hii nini whatsapp mm. nikatumia ushuhuda wa askari mmoja mstaafu Hey, unajua nilishangaa sana huyu askari mstaafu tunaongelea mimi mwaka elfu moja mia tisa themanini na moja themana mbili huyu mzee alikuwa kwenye kambi ambayo mi nikwa tua tunaishi nyumbani unajua alikuja kwenye maombezi nasikia sikumjua hey, nimerushiwa kwenye, <laughs> kwenye li kabisa anashuhudia nilikua daresslam juzi hapa anasema amesafiri amekuja kuombewa Mm. kapona kabisa anashuhudia wamemrekodi anasema namshukuru mungu nimepona nikatoa na sadaka tenzi zaroni. yani huyu mzee ni askari ni mstaafu huyu mm. mm. alikuwa ali anaumwa alipita po nyumbani kwetu anaumizi kuwa simjui unajua mwaka themana moja mm. akaombewa sasa unajua nilikuwa nimefurahi sana leo kwa sababu nikasa ah, yani mtu ambaye eh, mwaka themana mm. moja leo mimi nakuja kumwombea astimaji nikagundua tunafanya kazi kubwa sana Amin. lakini watu wengi hawajui kazitunaofanyanajua kazi niliguswa ni ni kazi. yeah. kumbe hizi huduma mm. za maombei zinagusa Nkiko. watu wengi mno mm. tena uyu, ni wadodomakmtarajiabunajua <laughs> themana moja sasa <laughs> na, na, namuuliza huyu ni nani wanasema huyu baba ni askari mstaafu unaona alikuwa anaumwa ni alikuwa weza atakutembea akaja Salaam wakati huko dau ukamwombea ssahemu niambie leo kapona bwana yesu apewe sifa hiyo nimebarikiwa ni sana kuona kwamba huduma hizi inagusa watu wengi sana kulikuwa ni vile tunavyojua sisi wengi. E, amina, amina. hiyo <laughs> tunaenda kwenye vipengere pale roho ya bahari ya nini bahari ya yashamu yeah. kwamba wewe uelewe kuna roho ya bahari ya shamu iko pale huvuki na ndio mane kasema nini kilitokea Musa pamoja na upako aliyokuwa nao mm. ilibidi alie mbele za Bwana alilia kabisa Sasa kuna vitu vingine ili uende hatua nyingine kwenye maisha lazima umlilie Bwana Mungu aseme na maisha yako Kama Mungu navukaje au ndio mwisho wangu kwenye bahari ya Shamu au ndio naishia hapa Mungu uniambie kama naishia hapa basi acha niishia hapa Lakini kama safari inaendelea Mungu lazima useme sema hallelujah. Hallelujah. Na mungu anasema wazi kabisa yeah. ukija kwenye kambi hii kwenye hema la kijani yeah. mungu anatoa na utavuka bahari ya sham. Amen. sema amina. Amina. amina kesho tuna maombi maalum mm -hmm. ya kufanyaje kuigawa bahari ya, yeah. ya sham, sham. kuishina hiyo bahari ya shamu ili uvuke na naamini kabisa kama mungu aishivyo kuna watu watavuka amina. kuna watu watapasua Vuk na utaenda moja sikumoja uta, utakuja kuimba kama miriam. Amen. sema aleluya baada ya kuvuka miriam maandiko anasema akatangulia mbele hmm. akaanza kuimba mwimbieni bwana kwa maana ametukuka sana ah. bahari ya sham faasi hmm. nawapanda farasi, na farasi bahari. bahari. aliimba ilikuwa ni furaha hmm. furaha ya kuvuka bahari ya sham ami naamini po siku utaimba wimbo wa miriam Amina. sema mriamma angapo nataka wa wa moja wakati upo ngambo kule mm. naona maadui wamekuisha angamia mm. lazima utapata wimbo hiyo narudia tena tupe namba za simu kuna watu wanasumbiwa mm. na ya bahari ya shamu mm. ba, ya bahari ya shamu inaweza kuwa ni laana za ukoa kwenu mm. laana tu yani wanas, hizo laana zimesema si huyo ataishia hapa uvuki tupe namba simu nambari za simu mpendwa wetu mdau wetu rafiki tuna nambari za simu hizi ziandika hmm. sifuri 0717 sabini ishirini ishirini na, na tano narudia namba hii 0717 sabmojasaba lakini tunazo namba nyingine kama ukikuta hiyo inatumika tumia pia sifuri saba sita nne na, sita, na tisa, sifuri tisa. Na namba nyingine nikupe ni, ni sifuri, saba tano, tisa tisini na tatu tisini na tano halafu stini mwisho namba nyingine ya mwisho kukupa ni sifuri saba sita mbili ishirini na nane themanini na moja sitini na nane hebu piga hizi namba upate msaada piga hizi okay. namba upate msaada mm -hmm. <coughs> sawa kabisa na, na watu unaona simu namba wanazipokea sasa hili la mwisho lingine ni kubwa sasa. siu kama kuna message lakini ukipata meseji ya maana tutaomba baadaye hili hivi mm. yani vitu unajua tume jumamosi jumaamosiwaka tumetulia sasa sema mm. amina ili tuweze <laughs> <Amina. laughs> <Amina. Minitweze> kutulia <laughs> katika kile ambacho mungu ame, ame <laughs> amekusudia <Yeah. Amen. laughs> kitu cha mwisho ambacho hiki uh, kitu kina kina, kina kina nguvu sana mm. vitu viwili yani, kuna kitu kinaitwa kukatwa miguu ya kiroho hichi kitu mm. sijakiongea sana kwa upana sana mm. kuna kukatwa miguu ya kiroho yani unakuwa huna miguu unajua mtu akishakatwa miguu hana mwendo mm. awezi tembea awezi kwenda popote anahitaji msaada pia wa nini msaada wa vifaa vingine mm. lakini mtu akikatwa miguu awezi kutembea awezi kutembea kuna watu nlisema wamekatwa miguu ya kiroho mm. hana hatua mpya kwenye maisha yake okay. miaka hata kama tuishi mia, tufikishe miaka elfu tatu mm. kuna mtu mwiingi atabakia vile mm. hana hatua mpya kwa nini kwa sababu kakatwa miguu ya kiroho mm. kwahiyo kesho tutakuwa tuna maombi na jumapili mm. maombi maalum kuwarudishia watu miguu yao ya kiroho mm. watu waanze mm. tena mwendo sema amina kwa hiyo wewe unaniangalia unaweza ukajona umevaa viatu mambo ya kiroho ni mambo ya ajabu sana unaweza ukajiona umevaa viatu ukajiona uko smart angalia mfano huyu mchungaji mchungaji mmoja alikuwa na kanisa la watu elfu moja na mia tano yani ameanza huduma kuanzia mtu wa kwanza mpaka watu elfu moja na mia tano leo aliacha utumishi leo ni mganga wa kienyeji anapasua vibuyu anapasua viungu hem niambie nini kimemtoa mchungaji aliyekuwa na watu elfu moja mia tano leo anapiga lamli unaona bibilia kaiweka pembeni em niambie ni nini kimetokea hmm. kwa sababu kuna siri iliyojificha hmm. ambayo ndo wa kama kweni wewe nyumbani kweni wewe ndio mtu wa kwanza kuokoka hmm. yani ukoo mzima ni waganga watupu hmm. ani wee ndo kwanza kuokoka unaomba mungu aliye hai kama wewe kwenu kwenye familia yenu hakuna mchungaji yani wewe ndio mchungaji wa kwanza fredi ndio mchungaji wa kwanza yani yeah. hakuna mtu yoyote wote ni wa, wa pombe waganga nimetoa mm. mfano sawasawa yeah. hujua sawa. Mm. una vita vya kupigana una vita vya kupigana kwa sababu mapepo ya ukoo hayawezi kuruhusu kama mtumishi wa mungu kikawaida neva kuna vita vita kubwa sana kama wewe kwenye familia yenu ndio mtu wa kwanza kuvaa shela nyeupe hmm. sio zile shela nyekundu hmm. <laughs> shela nyeupe kabisa pe uelewe <laughs> kabisa kwenye familia utapambana utakutana maroho yote ya familia kwa nini huyu ndo wewe wa kwanza kuvaa shela nyeupe kwani vizuri watu waje kwenye maombi yaani mapepo huwaga yaangalii wachawi kwa sababu ya korona iti wameacha kuroga huwa anaongeza

linaweza likawabadilisha marafiki zako wote wakawa maadui yani, kuna pepo yani, mm. linaweza likawaingia watu wako wazuri mm. waliokuwa yani watu wazuri waliokuwa wanakusaidia katika maisha yako mm. pepo likaingia ukashangaa wote kusema vibaya hiyo mm. ni roho kabisa siku mwenye kasema watu wengi tunaopigana nao tunaokosana nao ndio watu mungu aliwatuma watusaidie mi mm. nimefanya utafiti kabisa mm. ndio maana naogopa kukosana mtu. na mtu nikikosana na mtu najua huyu mtu ana kitu watu wale ambao hatuwapendi tunaowachukia ukija ukatulia vizuri utagundua wale watu ndio mungu aliwatuma kwetu mm. lakini mapepo yamewaingia pepo limeingia tu maa unashanga kuna mtu alikuwa anakusupport anakusomesha chuo unashangaa ghafla sitaki tena yeah. jitegemee nini kashaingiwa mfadhili mm. <laughs> haleluya mm -hmm. <laughs> yule mfadhili amefanyaje kashaingiliwa na pepo tayari kwa hiyo kashabadilika sasa hivi sponsa mm. kashaingiwa na pepo tayari sasa ni vizuri kuhakikisha kwamba tunafanya maombi kesho kwamba mtu yoyote ambaye Mungu alimtuma wa kwako mm. watu waliotumwa na Mungu kukusaidia mm. kukuinua kama umeingiwa na roho yoyote mm. tunangoa hiyo roho sema amina, amina. tunangoa hiyo spirit mm. utashangaa watu okay. wanaanza mtu anaanza kuwa mzuri ah, hivi ni mimi nilikuwa nimekataa eh, ni mimi mwanaume mmoja akashangaa mm. eh, baada ya mke wake kuomba sana akasema ah, hivi ni mimi ndikufukuze urudi mm. nyumbani mm. kwenu <laughs> yani mwanaume yani, anachanga analia naomba unisamee mm. sio mimi asema wewe ulinipiga ukanitupia vitu nje ukaniambia niende nyumbani mm. lakini yule mama alipokuwa naendelea kuomba kule nyumbani yule baba kuna kitu kikatoka okay. mm. akaanza kumtafuta mke wake mm. bana naomba urudi mm. niwee ni, ni ulinipigiza hapana <laughs> usitanie kumbe akuwa yeye ye. mm. unaona kwa hiyo mtu anaweza akaingiwa na kitu tukamlaumu yeye kumbe sio yeye kuna hmm. kitu ameingiziwa kitu na mtumishi wa mungu unasema kweli kuna kitu nimekiona kwenye zaburidwa zaburi hmm, anasema mimi ni wa amanibali ninenapo mm -hmm. wao huelekea eh, alafu eh, anatoa eh, na jibu kama mm, unavyosema mm, kwa sababu nafsi yangu mm, imekaa naye asiyependa mm, amani biblia imeandika hivyo kabisa Unaonekana. kwenye zaburiwewe unaongea vizuri wao wanaelekea vita taaelekea vita right. mm -hmm. wanakutafsiri tu vibaya mm. unaona kitu hiyo hapa panahitaji sana maombi mm. kuna watu ambao We, unakuta kuna binti mwingine anasubiri tu kuolewa hmm. kumbe yule mungu aliyemkusudia mkusudia kashaingiwa na pepo hmm. hmm. anasubiri tu anavaa mara yuko kavaa opoda kabalisha nguo s kavaa nini utavaa kila aina ya nguo ndugu mpaka <laughs> <laughs> umkomboe umkomboe huyo huyo nani huyo adamu <laughs> haleluya <laughs> ambaye ndio mungu ali uelewa kabisa yeah. hmm. mapepo yanaingia watu Kwele ambao walikuwa ndio mungu ametuma kwako sasa wapenda wengi waelewe yani wako kimwili tu anafikiri tu kuvaa kujipitisha ao mi na miguu mizuri ah, ndio miguu mizuri huyo adamu wako ashaona tayari lakini kashaingiwa na spiriti inakuwa haeleweki haelewekisasa miguu inaanza kupauka unaona maniwele. sasa <laughs> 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 unaona wewe so unaanza kuwachokoza watakushavulia <laughs> <ya>, sasa <laughs> ya tunachokiongea ni ishu sirias sana yeah, sema amina kabina. kwamba unakuta bintu ya watu unajua msichana ndio yeye anafanyaje anasubiri kuambiwa yeah, hmm. anasubiri kutafutwa Hmm. kwa amekaa tu yani afanye chochote Nakumua sadaka kuna, utoi na siku tulikuwa arusha kiwanjani eh, akasema nyuki huwa eh. Ma, wanafata maua. E, nyuki wanafata maua <laughs> wala maua hayajitangazi <laughs> wala maua hayaweki bango jamani mi niko ngarenaron mm. yani automatikali sasa mm. ndio kuna hicho kwanza hiyo umeongea kitu kikubwa kuna ile binti ule upako kuolewa unauliwa mm. yaani mm. kuolewa ni upako unakuwa mm. na nguvu fulani ya kuvuta mm. unaona sasa eh? ule upako kisha kufa yule binti hawezi kuwa na mvuto tena hawezi mm. kuwa na ndio hiyo tunasema sasa unakuta mtu aliyekuwa amekusudiwa kukuoa wewe anafanyaje anatupiwa roho ya kukuchukia sasa unahitaji maombi ya kumkomboa yule ndugu kwamba mungu popote alipo adamu wangu sasa sindio hawa mwenyewe popote alipo adamu wangu sasa mm. <laughs> yule ubavu wangu amina mm. ninamkomboa huko kama kuna pepo la kunichukia limemuingia mm. -hmm. na likomboa na sio maombi tu nadondosha na kitu cha thamani mm. -hmm. madhabahuni mm -hmm. kumkomboa utashangaa kijana anafunguka anakuanza kukusalimia vizuri mm -hmm. if, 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 uh, dada ulikuwa Uli wapi hivi <laughs> siku zote tuko wote hapa ukombozi sasa <laughs> mbona nipo adamu wako amefanyaje kaamka usingizini sema aleluya kwahiyo nachokiongea hapa nimetoa mfano halisi kwamba yeah una uwezekano hata wateja wako katika biashara mm. wakafungwa kabisa yani mm. unajua watu waliokuwa kuletea nawaambia wafanya biashara mm. kwamba mtu anayekuletea pesa muheshimu amina Amin. kwa sababu umechukua mkopo benki umefungua duka unalipa kodi lakini hujali kwa habari ya kuombea wateja wako na maombi unaoyaomba ni maombi ya kawaida sana Hey, baba leo nafungua biashara mungu bariki mungu fungua mungu nletea wateja wa kutosha wateja waombe wagi hivyo huwezi mm Wezi kuomba kitu mtu akuletee milioni kumi kwa maombi ya kipuzi puzi kama haya haiwezekani sema amina lazima uelewe mm. kama katika ulimwengu wa roho mteja wa milioni kumi hawezi kuja kiurahisi mm. anaweza akaja wakukopakopa wale wale wateja wa kukopakopa ndio mm hivi mm -hmm. na ndio unakuta wanaokukopa sana wengi ndugu zako na huyo ndugu yako akipata hela anaenda kwa jirani lakini siku akiwa na mshahara haji kwako na ni ndugu nini kimetokea yani, kila nikipata hela nakusahau <laughs> mm. yani, nikitaka kununua nakusahau shemeji vipi yani mtu anakusahau wakati akiwa na hela mm. akishika hela nakusahau kabisa siku hela zikiisha aki, n akiwa na wazo ya kukopa nanakukumbuka no sasa hiyo ni pepo hiyo <laughs> kabisa lazima ufamlo yeah, ni pepo, pepo. na mi nakwambia kuna pepo limeshikilia gari lako Amen. kuna mali kuna gari lako limeshikiliwa kabisa yani gari kila mtu ona niangalia kwa njia yetuasikiriza kwa njia radio kuna kitu kizuri kipo lakini kimefungwa punda alikuwepo mnamkumbuka ile punda eh? yeah. punda alikuepo na yesu akasema nendeni kwenye kijiji fulani haleluya mm. mtamkuta punda amefungwa mwambieni mm. mwalimu anamtaka punda huyu alafu mfungueni yesu ali hata ilivyo kuna mahali kuna kitu chako kizuri kimefungwa sasa mm. aanatakiwa mitume na manabii watamke neno sema amina kama popote kitu chako kizuri ambacho nakitaka ndani ya moyo wako Tuna aleluya. Aleluya. Kwa ninaomba sana kesho kwanzia saa tisa na jumapili ni maombi ya kumfungua punda sema amina, amina. Mm. maombi ya kumfungua nani punda, punda. wako amina. tutafungua na vitafunguka ah. na utakuja kutoa ushuhuda namshukuru mu angalia mfano kuna dadayangu. Mm. Dadayangu dada yangu dada yangu kabisa huyu dada amemaliza ame uh, mmaliza ame digr juzijuzi apa mm. lakini alikuwa na, sate, alikuwa na certificate kama kosei mm akawa anatafuta kazi dodoma pale mm -hmm. pale eria anatafuta anatafuta kazi anatafuta kazi ananiambia naomba unisaidie we unajuana na watu wengi mm -hmm. unaona mungu asipokuunganisha hata ka baba yako awezi kukuunganisha anasema mm -hmm. naomba ongea un na watu nipate kazi nikaambia unajua sikiliza wacha nikusaidie kitu kimoja mm -hmm. uendelea kuomba mm -hmm. unajua alifunga siku tano mm -hmm. siku tano alikuwa anafunga na kuomba

akasema matangazo ya kwenye nguzo ya ajabu ajabu lakini akasikia kama anaambiwa simama akachukua namba za simu akapiga simu halo wakasema njoo wakasema huu ni mwezi wa pili ili tangazo tumeliweka hakuna hata aliyepiga simu mwezi wa pili tunatafuta mwasibu wa shirika la compassion unaona wasomi wanapita pale yeye ana certificate akapewa mpaka leo ni mwasibu wa compassion anafanya kazi na analipwa mshahara wa kutosha nini kimetokea kumbe ile nafasi ya kazi mungu alikuwa ameiandaa mm. lakini ili aweze kuiona unajua alifunga siku tano ili aweze kuipata ile nafasi ilibidi atoe atii sauti akatoa na sadaka leo yuko vizuri apewe sifa kwa hiyo vitu vizuri vimepigwa giza huwezi mm. kuviona vitu vizuri vimefungwa mm. tunapishana baraka zetu barabarani tunapishana watu wazuri barabara hatujui hatuna macho ya kuona kwa sababu gani hatuelewi siri ya kiroho kwayo nataka kesho tuje kwenye maombi sema haleluya na maombi ya hali ya juu maombi ya kumfungua nini punda, punda. mi niishie hapo hmm. tupe namba za simu tena maana hapa kuna kitu nimegonga tuende bei kidogo kwanza abreki kidogo uh -huh. alafu tutarejea yes, yes. okay. tunaenda breki kidogo hizo namba za simu kama una namba tuone breki kidogo sasa <muchiline> tekote itoviatamani kuwa maliakecu tamañota kayini bihitanga asana ditobisuriqueri yeiñetamani jaribu ata cusaña Okay, tumerejea ndiyo tumerejea na moja kwa moja nikutajie hizi nambari tena endelea kupiga hizi namba hata kama tutakuwa tumemaliza hiki kipindi endelea kupiga hizi namba tano ni kwa ajili ya kupata huduma 7177245 na watumishi wa mungu watakupokea moja kwa moja pia unaweza ukapiga 764 469 na 09 lakini pia unaweza ukapiga nambari 0759 tano halafu sitini mwisho hizo ni namba ambazo unaweza kutumia. tunaendelea msikilizaji na mtazamaji wetu pia karibu sawa hiyo tunamalizia pale kwamba lazima uelewe mambo ya rohoni yanatambulika kwa jinsi ya rohoni oh, mambo ya kiroho mm. ndio yanayotawala katika mambo ya kimwili kabisa kwao nimeanza kugusa kwamba kuna punda anaweza kuwa amefungwa aleluya mm. E namaanisha kuna kitu chako kizuri kinaweza kikawa kimefungwa siku zote ulimwengu wa roho ndio ulimwengu unatawala kwa uelewe kabisa kwamba unapokuwa unalalamika unalalamika unanungunika vitu vyako haviendi lazima urudi katika ulimwengu wa roho kwamba chanzo ni nini sasa watu wanaishi kimwili tu yani, kimwili tu kimuili, no. lazima uhakikishe unaishi katika ulimwengu wa roho rudi uangalie ulimwengu wako wa roho soma ulimwengu wako wa roho vizuri chunguza katika ulimwengu wa roho kuna nini kwa sababu ulimwengu wa roho ndio chanzo cha matatizo yote kwa hiyo hilo moja kwa hiyo jambo la mwisho e, tunaenda kuomba kesho na jumapili tunaenda kufanya maombi hali ya juu sana kwenye kitu kinachoitwa Uh, ile roho ya kuwaza vitu vidogo The spirit kuna roho kabisa maalum ambayo inamfunga mtu asiwaze kitu kikubwa yaani kuna watu kabisa asilimia kubwa ya wanadamu wengi duniani wanasema asilimia tatu ya wanadamu duniani ndio a wanawaza vitu vikubwa asilimia tu lakini asilimia saba ya wanadamu wengi wanawaza tu hela yakula pesa ya kupata nani mboga dagaa na ugali akishapata hela yakula tunaita uchumi wa ndege tena kutafuta chakula Kwa watu wengi wana akili za kwamba natafuta fedha hata watoto wangu na wajukuu watakuja kukuta kitu kizuri watu wengi roho ya ndege uchumi wa ndege yaani kwanza nashukuru baba yake mzazi alijengaga nyumba <laughs> maana hana akili ya kujenga nyumba ya kwake mwenyewe unaona hiyo ni akili ya ndege yani uchumi wa ndege tunaita au o ya ndege kaaau ameau ndege katengeneza hata kitundu kile kiota kil e, ndege waga anatengenezan yani. lakini sio kuku Ba, yani bata na kuku anataga sehemu yoyote mm -hmm. ye kazi yake ni kula tukaja <laughs> duniani hapa <laughs> kwa ajili ya shughuli moja ni kula kwa kwenda mbele mm hawezi -hmm. chochote kuku sivi kuna kuku anaweza katengeneza labda kuku wenu ni tofauti sana <laughs> lakini kuku mi navomjua kuku tunaita hand to mouth yani kazi ya kuku ni mdomoni kutoka chini kwenye mdomo basi ndio mm -hmm. kazi ya kuku kwahio kuna watu hiyo spirit yani ni roho maalum kabisa ambapo mtu hawezi kabisa kulipa kodi ya nyumba anasema yani, hivi hata kama wewe umepewa nyumba aishashanaziamarekaiakaidam yakulipa odiaoymbaaaanza kulipa kodi ya nyumba hiyo kodi unaiweka kwenye nyumba yako unaiweka benki ili uje wafanyeje uje wanze kunua mfuko mmoja wa sementi lazima ulipe kodi Ume, unaishi mahali haulipi kodi yoyote. Unajua kuna watu unasema unajua umeanza kutulenga. Na mimi kabisa. <laughs> Kwani <na> kuogopa? <laughs> Sema haleluya. Na kuna watu wengine tayari ameanza. Sijaanza <laughs> ndio kweli. <laughs> Kwamba hapo uliko unaishi nyumba ya, ya, ya uani. Siku na watu wengine wana nani kabisa. Halipi kodi. Hey. Eh? Au unafikiri mtu analipa kodi? <laughs> Mwingine kapewa ni no. mlinzi alinde nyumba. <laughs> eh? Na wewe umekaa pale. Hiyo umekaa hapo ni mwaka, mwaka

endelea kulipa kodi ya nyumba sema amina Amin. ile hela iliyokuwa ulipe kodi ya nyumba basi uweka kwenye nini kwenye akaunti sasa yeah. nasema hivi kuna watu wana ya kuku kazi yake ni kula tu hawezi kuwaza kitu kikubwa wanaowaza vitu vikubwa duniani ni wachache wanaotumia akili zao ni wachache duniani ndugu wengi wanatumia akili za wengine wao yani, oh, akili zao azifanye kai sasa sio wao wao ni pepo mm. limekamata mfumo wa akili mm. mtu hawezi kuwaza yani, ilakilikusmanajuas aha kila siku lazima naingiza ni a shiringi elfu 2020 hiyo akili mm. ana akili yako wanatumia kufanyaj wanatumia akili yako kufanyaje wao kuna watu kabisa akili zao zimefungwa fahamu zao hawezi kuwaza kitu productive hawezi kuwaza kitu kikubwa hawezi mm -hmm. mawazo yake ni mfinyu siku zote mi mm -hmm. nimekutana watu wengi sana kwenye usha nagombana nao sa akili mm -hmm. ni ndogo ukishaweka kiti hapo ani hata ili akili ya kusema wacha nikigeuze hana hiyo akili sasa ni siguse zaidi ah. <laughs> <tunenda> <laughs> <indala> la <laughs> zifanyaje akili zetu zifunguke na unahitaji mtu kichaa kama mimi akukwambia akili zetu zifunguke tuanze kuwaza vitu vikubwa yeah, akili zetu lazima zifunguke tuanze kuwaza mambo makubwa mbona ma watu wana, wana, wamegundua vitu mbalimbali duniani mbona watu wanatumia akili zao wameanzisha makampuni kwanini we usitumia akili yako imegandaje yani mtu mmoja alieanzisha aliyetengeneza chereani hizi chereani hizi hmm. aliota ndoto tu usiku huyu aliota, aliota ndoto kitu fulani kama vile mashine hakuelewa vizuri yaani aliota ndoto hakuelewa jinsi ya kutafsiri ile ndoto lakini alipokuja kuamka akakumbuka ile picha aliyoyota kwenye ndoto kwao mm. akaanza kuchora akaanza kuchora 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 na kutafakari kuchora na kutafakari ndio leo tumepata machereani mpaka mengine na kompyuta unaona akili mtu alitumia akili mm. tuko mwenye mpaka mm. kwa hiyo kuna watu wamefungwa kabisa akili zao utajiri wote upo kwenye kwenye, kwenye akili hapa sasa mm. na sio kitu rahisi naongea ni kitu kigumu sana jinsi ya kufunguka ufahamu mpaka ufahamu wako ltukuletee utajiri mm -hmm. sio kitu rahisi mm -hmm. unahitaji maombi hali ya juu mnaombeni tuje kwenye maombi bwana yesu mm -hmm. apee sifa amina. tuje tuombe na yale mafuta nitayatoa mm -hmm. sema amina Amin. Amin. na kuna maji ntayatoa karibuni Amin. kuna maji niliyahifadhi mnayakumbuka mm -hmm. niliyaficha maji fulani hivo ntayatoa <laughs> na ntayelezea ulimwengu sasa Mm. sema amina, tishana sana <laughs> Amen. Zingatia, hmm. na hiyo zingatia unahitajika kufunguka tumesema tka hmm. na maombi anaitwa maombi ya kumfungua punda, punda. aliyefungwa hmm. karibu sana kwenye hema la kijani ni watu wa dini Zote. Zote. sasa hivi katika hili ili, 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 janga hili hmm. tuwache dini zetu mbali hmm. tuje tuombe pamoja ili mungu aweze kutusikia mm. umefunguka mungu atakuvukisha kwenye bahari ya sham. Amina. utaishia hapo yes. mungu atakuvukisha utaenda kwenye hatua ingine mm. mm. na ipo siku utaimba kama miriam bwana yesu apewe tunaishia hapa lakini kama wewe umesikia ujumbe huu na umeguswa kumpa yesu maisha yako unasema sasa katika msimu huu nataka mi nipatane na mungu ulikuwa umerudi nyuma kwa sababu ya makwazo kwa sababu ya hali ya maisha ulikuwa umekata tamaa sasa usimkimbie dont dont run from god, but run to god. Don't run from god god but run to god but but to to sasa usimkimbie mungu eh, mtu mmoja anasema nimkimbilie nani wakati wa matatizo wakati wa shida nitamkimbilia nani nitamkimbilia yesu unaona machichi nasema vizuri sana Kwa wewe ambaye nasikiriza sema ongia kama tomaso wacha twende tukafe pamoja naye emjookani sana inuka mungu anaongia kitu kupitia magonjwa Amen. anasema muonapo nasema jueni kwamba yesu yukaribu jueni kwamba yesu yukaribu mwonapo dalili mbalimbali mbali, zaonyesha jueni kwamba yesu yukaribu magonjwa ya kutisha maajabu mbalimbali jueni kwamba yesu yukaribu magonjwa ya kutisha maajabu mbalimbali jueni mbali kwamba yesu yukaribu magonjwa ya kutisha ma... unaona mwimbaji huyu unajua ameimba wimbo mwaka elfu mbili na kumi na nane kama sikosei hmm. ni unabii tosha nasema mnapoona magonjwa ya kutisha hmm. na maajabu mbalimbali mbali. hmm. kuna maajabu yanatokea ma, ma, maajabu ya ajabu na ya ya maajabu mbalimbali mbali. e, kuna jiwe nasema kuna jiwe kubwa ambalo nakaribia kugusa kugusa gu, sayari ya dunia, dunia. E, kuna lijiwe likubwa linakwenda kilomita kama elfu thelathini hivi mm. kwa saa mm. linakaribia sayari ya nini kupiga sayari ya dunia <laughs> ona, ona. walisema ni mwaka u ita... eh. ngi ni hatari wanasayansi wanachanganyikiwa kubwa mm. lina spidi ya kusogelea dunia mm. kuna jiwe la kwanza lilipita tunashukuru mungu mm. lakini kuna hili ambayo linakimbia na spidi karibia kilomita kilomita elfu thelathini na nataka liguse dunia dunia lipige lipasue dunia. Mm. Iyote ni maajabu haya ndio maana duniani hatuko salama mm. tunahitaji mungu sana bana yesu apewe sifa mm -hmm. kwayo naomba wewe ambao unasema sasa nataka nimpe yesu maisha kwanza unataka rehema za mungu omba na mimi sala hii tuombe wote hapa studio sema e bwana yesuremaanikombele zakosameoshe kwa damu yako leo. leo katika msimu huu huumiamwa ni kukupokea ninaomba roho mtakatifu uingie ndani yangu unibadilishi nipe nguvu kubwa ya kuendelea ya kutumikiana kukufuata katika jina la yesu yesunarusu damu ya yesu Kase, takase nafsi yangu, nafsi, yangu, nafsi yangu mwili wangu, mwili wangu, mwili wangu. na roho yangu katika jina la yesu namkataa na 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 shetani na, na kazi zake zote kazi zake popote nipo fungwa na, na, na vifungo vya na vivunja kwa damu ya yesu vifungo vya dhambi vivunjike katika mwili wangu na roho na nafsi kwa damu ya yesu kristo kuanzia leo natangaza ava mimi ni mwana wa mungu ni wa mtoto wa kristo nimeokoka Mungu akubariki Nime amen. Amen. sana naomba bwana yesu akukumbuke amen. akulinde kwanzia leo amen. na aniandike jina lako wenye kitabu cha uzima wa milele nakupe nguvu ya kuinuka kwanza kusoma neno kuwa na hamu ya maombi kiu ya kuja kanisani yes. iwe hivyo kwako katika jina la yeso. amen. amen. amen tunakuombea pia kama uko na magonjwa sasa hivi mgusa mahali unaumwa uenda umekuwa na kichwa kinakuuma mm. katikati ya utosi umekuwa na umwa katikati ya utosi sana yeah. umekuwa na ganzi ya miguu mana ganzi mguu wa kulia ganzi sio ya kawaida umekuwa naota mandoto yanajirudia mara unatupwa kwenye mashimo yeah. Mm. unaota ndoto mara unaliwa na, na mamba. mara unaota ndoto mara upo kijijini kwenu ulipozaliwa unaota ndoto mara huko uchi kuna mtu mmoja kule Canada alikuwa na, ana, ana, ki, anashangaa kila kilala usiku anaota ndoto kuna watu wawili wako uchi yani mtu na mwanamke wako mwanaume na mwanamke wako uchi kitandani anaota didana alikuwa na miaka moja hakuwahi kuolewa unaona sasa alipoenda kwa ka, mchungaji akamchungaji mmoja akasema na wewe labda una malaria kunywa dawa unaona akaanza maombi ya vita nini kilitokea alishangaa moja anaomba akaona mtu mmoja yuko uchi anapita katikati ya ukuta. Anaondoka kwa macho, namona, anakimbia kutoka kitandani akafunga dada kumbe kuna vitu vingine ni vajabu vinahitaji maombi sana yeah. kwa macho kumbe sina maana yake hmm. mungu akuepushe tunakuombea hmm. sasa baba katika jina la yesu mm -hmm. tunaamini katika ulimwengu wa roho kuna Amen. nguvu ya ajabu sana tunaamini jina la yesu ina nguvu sana Amen. maombi ana nguvu ya ajabu sana tunaomba kuanzia sasa nenda kurusha moto ninaurusha moto nyumbani kwako arusha moto kwenye kichwa chako Amen. mapepo yote aliyokaa kichwani yes. kuungua na kukimbia kwa jina la yesu tunarusha moto kwenye kitanda unacholala wakati wenye omba, na we omba. Mm -hmm. unapoomba maanake unaruhusu moto uje nyumbani kwako tunarusha moto kwenye choo unachoishi kwenye ardhi ya hiyo nyumba mm -hmm. chochote kilichopandwa kinacholeta mafarakano yes. tunarusha moto wa yesu kristo usiosimika uteketeze uharibu matunguli yaliyochimbiwa vyungu vilivochimbiwa viteketee vivunjike katika wa roho kwa damu ya yesu kristo tunaharibu kila mamlaka za giza tunaharibu mapando aliopandwa alizopanda katika ulimwengu wa roho yes. katika ardhi ya duka lako walioteka yes. duka wamepiga giza yes. waliofukuza watu wenye fedha ninawarudisha yes. na, yes. na, yes. na kurudishia watu wenye fedha na kurudishia wateja wako kwa jina la yesu na kurudishia watu wazuri uliowapoteza kwa jina la yesu na amuru saa nguvu ya mungu ya jabu ikarudisha uchumi wako mara kumi zaidi katika jina la yesu atamka watoto wako yes. nawafunika wanao kwa damu ya yesu kipindi hiki pepo la korona lisione watoto wako nyumba yako isionekane watoto wako asionekane akio barabara nsionekanbare damu a yesu ionekane damu yesu ionekane jia wanao hawa watoto wako watatu watoto wako sita saba kumi nawafunika watoto wako wote na wajukuu Amin. kwa damu ya yesu nasema nyumba yako isionekane pepo la korona yes. isione nyumba yako teabali damu yeye sionekane baba mungu nakushukuru yes. kwa sababu unajibu tunapoomba tumepatana mambo mazuri yaanze kuwatokea watu hawa yes. kuna wengine wanatuangalia kutoka canada wengine marekani wengine wanasumbuka na majini mahaba Ndiyo, kwa. na kata mawasiliano popote na majini mahaba power of the blood of jesus Amen. i set you free Amen. i speak deliverance Amen. from my sensual spirit Amen. i speak deliverance Amen. from spiritual husband spiritual Amen. wife Amen. i speak deliverance i separate you Amen. in the mighty name of jesus receive Amen. your deliverance Amen. right now right there Amen. i speak increase Amen. i speak divine speed speed

diamond in the mighty name of jesus pokea miujiza ya fedha miujiza ya madini miujiza ya dhahabu miujiza ya armasi miujiza ya biashara pokea miujiza ya kazi nzuri Amen. pokea miujiza kuishi maisha mazuri katika jina la yesu watu wote wapige Amen. kerere mara tatu waseme damu ya yesu damu ya yesu alafu damu ya yesu, ya yesu imekuaamisho baraka amine. kipindi kama hiki ndicho mm. kipindi cha kutoa sema aleluya eliya alimwambia Eli mwanamke yule aliyokuwa ana, ana chakula cha mwisho ilikuwa ni kipindi kigumu kama hiki lakini nabia alisema toa wakati mm. wakati mgumu ndio wa kutoa maana mm. wenye imani waga wanatoa wakati mgumu mm. ne kati ngumu ndio za watu wa imani nyakati ngumu ndio wanatakiwa waishi watu wenye imani bwana bwanayesu apewesifa kwaio emtoa sadaka yako namba yetu wa sadaka ni ile pale naisoma vizuri uiandike pale namba yetu ni sifurisanz88 98 s89 narudia ea88 38 wewe ambaye uko nchi za nje namba hii unaweza ukaanza na plus plus 255 7 5 754 08938 kwa hiyo unaweza ukaanza you can start with plus 255 mm. hiyo ni ni code national code international code ya tanzania you can start if, uh, with plus pu 255 75408938 unaweza ukapiga kwa ajili ya maelekezo hi namba na inatumika pia unaweza ukapiga number hii you can use that number uh, for inquiries or any questions you can use that number from america from whatever you are calling so use that number you can ask anything and direction and guidance so we are here to, to, to minister to you okay. so don't worry be blessed use that number from america canada swaziland australia use that number you can you can get ministry we, we, are, we are here to to minister to you amen if you america. have any question you use that number you are blessed so much amen, amen. divine protection you will amen. not die with with this demon of corona amen you are protected in the blood of in you are blood blood protected in the blood of jesus amen amen, amen. Be blessed amen thank you man amen. of god amen. Yeah.